Aita ni Chandral Kala filamu basi mpenzi mtizamaji pale The People Media Factory basi asanti sana wanashirikiana na Kulbiz Entertainment pale mpenzi mtizamaji Ligo tulafuka makawaida basi nyuma ya Mikora ya Mikora funny ni wakora DJ Migo Atunzo kasko ya basi kumbe dugu na rangu antika msebreji misaikani aje Asanti sana Library of Pantaino palevi Pantainoza upande ni wabasi kumbe sa palevi kweli saidi ni Greece hapa kuna huyo mwana archaeologist yani msimu yana bay pale waga anatafiti mambo yaliyoweza kuwa pale ni ya kitambo asanti sana na urede kwa sasa hivi kumbe pale mzai mwenyewe ako kwenye pale basi kumbe shughuli mwanzo kunayo brugo fulani na yenye pale wa sasa hivi alikuwa pale na iwaipeleleza ama story fulani aliyokuwa kubwa sasa hivi na iwaipeleleza asanti sana rugo namna gani manze pale hivi kumbe tizama mambo kale alifika pale kubwa sasa hivi ni area yenyewe hapa ni pale penye zile story za mambo kitabu haswa historia pale ya nchi yake na zilikuwa gana zimo tizama mambo right mambo namna gani ulikuwa nacho kitabu kilichokuwa pale hivi kumbe ni area yenyewe yes yani yes they exist Alright, kitabu chenyewe manze pale hivi kumbe sasa kilikuwa gani cha historia pale kumbe ya mambo na runga na mambo kitambo Tizama maskini pale hivi kumbe tatibi mte aliamua ni kuweza kukipitia Na hii ni story na yenye pale kumbe tatibi ajaianza pale hivi majuzi Safi basi kumbe story ilikuwa pale ni kitabu Wakati na wenye pale miungu Krishna alikuwa pale basi kumbe mwenyewe Manze waishi pamoja na bina Adamu Lakini sasa bina Adamu saa zingine kwa wanajifanya pale mama kimede sana Sababu ni kumbe kumbe urede kulikuwa na bado na wenye na bupale hawaku waga wanampenda sana pale huyu miungu Krishna Cheki Kawaida alikuwa pale basi kumbe ni mtu wa music Lakini kuna wajika na wenye walikuwa na haja ya kuweza kuwagamiza hawa madege zake pale basi kumbe miungu Krishna Cheki venye alikuwa kuwa pale na metulia tulia Na ukuni na kwasikani kumbe kumbe pale bicheki Ni akina kanyotoku Makosa pale walikuja na mshare Wakiona haja ya kuweza pale basi kumbe kula moja kati ni ya wale wanyama wake pale miungu Krishna Ili nyoes Lakini pale ule mshare Kwa kidole chake Krishna Imagine pale kutoka ile time Krishna akajam tena zaidi ya sana Na akajua kumbe unaweza ukawatukulia watu vizuri sana na uwabebe vizuri sana Lakini wakubebe pale ujinga zaidi Right Ufarme ulikuwa pale karibu na bahari Tizama Baada miungu kukasirika Makosa na kuambia pale basi kumbe maji alikuja design moja kabambe kama hii Waze wakashidwa manze pale kwani kumendaje Right Area ikafunikwa pale basi kumbe na maji Ololo Aliyebaki tu pale kumbe kwa wale wase wote Ni kadhaa ama pale ni wase kadhaa Ikiwa ni kwamba pale Mwenye tu alikuwa pale basi kumbe mzuri kwake Krishna Ni mse mmoja tu Ama divoti ukilipenda zaidi Mwenye nambaye, ata ingekuwa ni aje wala aje, hakuwaga pale basi kumbe tata. Yuwafanya dhabi na hakuwaga pale basi yuwa muamini miungu Krishna mbaya sana. Ndiyo huyu. Right. Ni kama mchungaji tukisema. Kumbe kweli unahabari mambo ni mne gani. Hapa kulikuwaga na burugo. Na yenye yuwajua vizuri, hii aliweza kupatua pale na Lord Krishna. Na orende jamani na jina pale kumbe sata udava Dwaraka itakuwa pale basi kumbe manze pale bi na si, nani na shida siku moja Orende raia wataka ukuwa wanaishi area zenyewe saidi za Dwaraka Waweze kuwa pale basi kumbe tata hivi manze pale ni wawaji watu wa kujipenda Wenye nambo pale basi kumbe watakapatua yani watakapoweza patiwa wadhifa wa kuweza kuongoza Waweze kuwa pale ni watu diowezi Vijani viongozi waweze kuwa ndio wakora Unaona? Kumaanisha ni kwamba hii kago tu ndio na yenye itakaweza kuwa pale ni kama uti wa mgongo wa kuweza kuwa pale kumbe wa sasa hivi itaokolea upande wa Dwaraka one day one time siku moja ama siku Ralala Manze pale vika mse kusoma ni ile ruga ile story manze akajajua vizuri wololo Na nikiwa maudu madhoki tegethe bagike Na Lord Krishna moja kwa moja akamua ni kuweza kuishia Raiza Udaba Maskini aleza kuitia ni ile burungo manze pale kule mfukoni Na mwe pale vikuoli na moja kwa moja Akamua ni kuweza kufuga safari Ikiwa ni kwamba unasikia pale Hii ni story ya miaka na miaka pale basi kumbe tata hivi na yenye anaikapita tata rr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 
Yes sir. Vile mie tu manze pale hivi kumbe tata mwanzo mwanzo. Righta. Kati ya meva. Sehemu na kuambia pale basi kumbe ni ya pili sasa hivi. Right. Safa kumbe una habari mambo namna gani? Nilishaweza kuonyesha sehemu ya kwanza. Inao pale basi kumbe sasa ni ya pili. Kidogo una habari pale basi kumbe kamse baada ya kuweza kupata kile kitabu kuliko na wajinga waliokuwa pale basi kubwa na mfuatilia. Mwanzo yeye mwenyewe ukasikia pale alikuwa ni mwana archaeologist. Na ulende ujuzi na wenye alikokuwa nao ulipoka pale ni mwingine pale noma sana. Sasa ile buruko na yenye ilipatianwa pale miaka na enzi za kitabu kumbe ilikuwa ni dhahabu tupu. Unasikia ni dhahabu pale za miungu Krishna. Kumaanisha ni kubwa kumbe wa sasa hivi. Wale wajinga wanataka ile dhahabu pale kamsea kishaweza kuipata wao wenyewe wajifaidi nayo kipesa. Lakini kadhe anaitaka iweze pale basi kumbe sasa kuliplace. Yani kuweza kuweka peace kwa dunia. Mwanzo Lord Krishna aliweza kuwa ameacha ilikuwa hapo wakati naweje kutaharibika maisha iweze kuwa yamekaa veje tuko ati watu wanajipenda hata unaona kiholela na istoshe pale viongozi ndio wezi ile siku itakapoweza umana kama ile ama katakapoweza umana vile ra, yani kitu yenyewe ikishaweza kupatikana na yule pale devotee wa Krishna kamili si ati ni mtu hivi hivi hapo ndiko pale na penye mambo yatakamilika na mwanze pale iweze kurekebika na moja kwa moja watu waweze kuishi au waishi au waishi na amani. Alright. Katumwana na mnagani basi dugu dadang kwanti kamse village misaika. Kanami mimi kama kawaida mtu mzima DJ Migo. Ndani ya cool biz manze pale mina kuambia nianze. Utapenda. Utafraya. Raita mambo namna gani katonzo kaspoe basi kumbe dugu darang kwansi kamse village misai kamze santi sana kumbuka basi kumbe sasa manze pale hivi yes movie zetu original tena ikiwa na quality ya 1080 unazipata kwenye telegram manze pale hivi kama uko na namba yangu 0724 350 331 utanitafuta basi kumbe kule kwa telegram ni inbox na kutumia link pale penye nimekuwekea ma movie ndio hivyo pale basi kumbe sasa unajichaguria imagine 30 bob peke yake basi kumbe unajipatia movie manzi original DJ Migo kumbe sasa una habari mambo namna gani tutoke ndio area zenyewe pale tuweze kuingia pale basi kumbe kwake atakapoweza patikana pale jamaa yes Mr. Kadikia already pale jamaa kumbe alikuwa kama manzi pale vikweli na ni daktari lakini kumbe una habari nini ndio time na wasana amuka amechelewa tayari na imagine pale basi kumbe daktari mugima right anapigwa simu anaambiwa ni kwapo kumbe already pale basi kumbe kule kwa yani pale bi kwa store ya hosi manze pale bi kumbe kuna nini kuna kitu tabrika na jina pale nyoka eh mwanake tidaweka nguo mkolo yes uni mamake mwenye na bel kwa pale basi kumbe wanapendana tena zaidi sana jamaa alifika ni area the new easy anashindwa wase wa manze pale hivyo marafiki zake wanampigia simu mani madama sio mode kwa uguru kaga kapiko kaga hizi unafanya kazi pale yani pale bina u resi mwingi sana haikuwa kuona nyoka ginya vera dorarute kazi vitari ngima kumbe sasa una habari cheki pale na penye nyoka ilikuwa kumbe ni kule kwa store room pale na penye walikokuwa wanaweka mitungi pale bina kadhalika ya oxygen gai wana toka to dina we niki wede nyangau kietu pale bitu naenda niki kira kogia tare nyoka nyoka ime wewe iweterite u cheki maskini pale kubu na habari manze pale vini aje ehe sasa ni kwenda kuangalia manze pale vini kube sasa kana kwa borede pale yule nyoka akomuta jamaa alichukua kawaya mwata ni kai hi atiri wako unyua bagi wada kondo ugamia gorore ya ya kumbe cha kipale yule nyoka manze ndiyo hui mzima mzima hi atiri hili jamaa na pale kubu na habari nini kweli huyu walikuwa kasi mtu wa kawaida wasi hata walikuwa wanamuita magician. Angalia. Na kwa bogo kile ya posi ya dhakame. Kwanza nisikie damu yangu inaendaje. Alafu sasa pale kumbe ujiga anaweka mkono chini. We. Mabu, rada. Tagalia uti sasa toge gudo kila wana yako wiki ya kinywa. Jaribu. Aliyekiwa mkono chini. Na ndio mimi jamani chizi. Yule nyoka maskini wa Mungu pale kumbe tizama mapo. Alikucha pale kumbe akajifunganisha na mkono wake pale jamaa design nyingine kababe. Cheki. Tinele baba. Kuradhi keno kari goma ya mwana. Huli shetani wa binadamu ama kunaendaje? Kagua mabo. Hey, uone mulogi wapi hiyo. Uone sharali yake ni togotiga. Huyu hata kutembea na yeye ni goli sana.
Cheki sa jamaa alafu naenda kwenye raia wako ngai mwana ni ngai iguru na thireke nguire ni therero ndaru dinge tisha leke wewe ina bogoro kiro ikai he tumbiai wa joto we uno wako nasikia ni wakakamega jamaa nakwambia pale ni wabura e wathiku atwarirwo saina macio ni meri magima imepelekea wachina hiyo ni 200 mzima mzima What's up? Kubu na habari mambo namna gani? Wakiwani hapa hivi jamaa mzee pale hivi kubu ni aje? Jamaa wewe mwenyewe lazima pale ni mtu pale hivi mwenye na baya anakuoga na zake. Yes. Mtu waka kwanza pale basi kubu una set vibration ya damu yako. Alafu pale unaiwekea chini. Mkono. Ikiona pale mkono inajua tu haina any harm. Eh, na inakuwa pale ni rafiki. Nyoka na kidu tawe. Te we, ni de mudo nyoka ni nyambo. Ini atia we. Ilitra controller bit kuni de. Yanda zile power danger. Imagine pale jamaa una controller aje nyoka na ni danger. Wana kuriororia. Controller kama auto maige. Ni ando to cheki jamaa ati anaita kikombe wire wire. Guys, murugo ni majesi yani areti ya kikombe. La na you do. We, na hiyo usine au mana nyoka we. Hii karamu ni ya maji ni magnetic. Sasa unacheki ni kugi cha kikombe kikere. Unaona? Yes. Jamaa anakuambia pale basi kumbe zake pale. Kadikia, uwe na kuwaka pale basi kumbe ni fara. Na uri ni pale bali na hivu ni kuwa bachama ni kuwaka pale kumbe mwana harakati. Yes, ni daktari ndio. Na udaktari wake uri kuwaka pale basi umemfanya weza kupatua pale tunso nyingi zaidi ya sana. Uriona, ya ni mtu genius. Naturally, jama ni kuwaka pale basi kumbe ni genius. Nela rojil katan tayari jesa na bastoli. Kisha na mana. Akaja kupata basi kumbe sa pale kuna artifact. Zenye nambazo di kuwaka pale basi kumbe sa zinaibiwa na makaidi frani. Akaweza kuita makarao na watu wa media. Wakaweza basi kumbe sa pale kushika zile mburungo. Na ziweze kupelekwa kama heritage ya nchi yao. Alright. Kumbe sana daisha ni kuwa bapa. Anakerelekewa harali ya kabu ya kiu nike huijio. Adole dioge giri ya doma huijie. Lazima pale sasa hivi utazoea hiyo sauti. Zoea hiyo sauti. Yes, maobi yanakuwaga na nguvu. Na jamaa kaita kunsha pale basi kumbe wakati kuna nguvu. Unaweza hata ukaruka pale kwa maji. Ateyawe pale kumbe pale bi ya ko deep aje na usije ukazama. Zaidi nimeitikio. Imani waga inafanya pale basi kumbe mtu aweze kufanya makubwa hata kama ana experience yake haisuru. Right. Cheki maneno pale kumbe na habari mambo namna gani already pale bi jamani aje. Machine. Nani akwambia uite bastu pale? Bastu kubu na bali alikuwa gamanze pale ni wale wajiga teki. Warende jamaa pale ni bado ni matunzo tu hapa iwapewa wapeo. Kagua. Yes. Tena maji ki akwambia kage sora bisa yake. Eh, anko na kuoga pale na ujinga mingi sana wewe. Bado mara weka kati mapi hiyo. Watu walikuwa na mheshimu sababu ya penye na babu pale basi kubu jamaa. Nenda hage kutusi. Hage kuokelesha vitu mbaya na kadhalika. Dr. Smart mantra kalo. Ore daktari ndio tutidwa bila kwa bido. Ulaturate kwa kwa nyuko na kwa kitu gani? Kumbe yule mwana kiorogist naye ndio huyo. Yule basi kumbe mzee na jina Dr. Rao. Jina lake ni Dr. Rao. Kuna kamanzi fulani wamekaanisha nako hapa na kaliangusha kitabu fulani. Na mzae ameweza pale basi kumbe kukisoma chiki watote. You read it? Yeah. Ah kidogo mwana archaeologist lazima pale aweze kusoma vitabu zingine kama hicho. Wewe ni archaeologist? Ni archaeologist. Indian archaeologist na ulikuwa unafanya nini side za Greece? Ah bali na mwa siddhantamo. Edo krupomlo. Prati desamlo no. Right. Kitambo na enzi za kale wanaidia walikuwa pale basi kumbe sasa hivi walikuwa naishi maisha yenye pale mpaka siri zao zilikuwa zinahifadhiwa pale basi kumbe nchi kama zile Greece na kadhalika. Na ndio maana pale basi kumbe sasa wakai wapenda sana kwenda kwa zile nchi zilizokuwa pale India inahifadhi siri zao ili kuweza kupata basi kumbe sana nje pale historia ni ya nchi zao. Right. Dani velo ato Russia nundi. Wasikia namna gani? Mote wako ra inyo muendaga mahuti na mote uguwa mwene na mbotile mwarora meli aliyekona guo. Sasa mimi waga nataka kutafuta mizizi. Hey. Naona nyidhi yako echera. Aswando nijue pale basi kumbe sasa mizizi ya nchi yetu na iko wapi. Asanti sana. Our history is solution for everything. Our history is solution for everything. Uendelee kusoma pale mambo na historia. Thank you for your knowledge sir. Asanti sana pale basi kumbe sasa mande pale vi. Naona menya kawodo. Right. Lakini kubu na habari kamse asiku na habari yoredi. Huyu pia alikuwa kamiogoni mwale maspai. Waliokuwa unamtafuta pale kamse kamse cheki. Orede pale basi kumbe sasa tuweze kudunda area zingine kama hizi. Hairetu manze pale bi wapige mdosu wake hapa hivi kumbe niweze kumuuliza manze niweze kumfuata pale Dr. Rao ama mambo vipi. Professor Rao ni umero mbua.
Yes, tumefika kwa airport, ni mfuate. Lakini ikasemekana zii. Okay sa, haina noma pale basi kumbe sasa. Si mwenyewe mzee pale viku benisitaiza pale kumfuata, ndafuata pale basi kumbe mashalti yako yenyewe. Right. Santi sana, ni Sri Krishna slaine upande wa Godara. Ama pale Gondar, mambo namna gani pale basi kumbe ni yari ya zenyewe ama ruti zenyewe hizi. Kinothia diye huyu, kumbe ni muizi wa mali ya tempo na anaenda kuuza. Na unasikia ni tempo rake Sri Krishna. Na Krishna ukasikia pale miungu Krishna, masikini pale alikukana wa walikukua pale ni wafuasi wake na bari moja. Ungejaribu pale basi kumbe sasa kuenda ni kana kumbe unapereba mali ya miungu, wale wasi walikukonda kutafuta bio na wanakuangamiza. Imagine miaka mamia na imetoka tagia pale wakati na enzi za historia. Alright, mambo namna gani leo manze pale vicheki? Wadungu maskini pale basi kumbe kagua. Hapa ni bio bio manze pale BVP mambo. Kidogo mwabani eh. Oh. Ino misogo da kuda ako nitiga ako tishanga magogo. Kidogo pale bi Juma. Asa dia huyu pale gateru mzima mzima. Unatigira mushogo na dia. Ni acha kamse maskini pale viku cheki silaha na yenye pale msenzi uko nayo. Ukaye ndo si amwele niwe. Satu wa shingo. Wazimu pale basi kumbe mkosa adabu. Wololo wololo. Hawa walikuwa kapare ati wanadai. Ni walinda wa mali yake pale basi kumbe miungu Krishna. Ishara ni kumaanisha ni kumna gani pale hivi? Yoyote akijaribu kupereba pereba pale basi kumbe mali ni ya miungu ama kwa tempo, alikuwa gani akipata chemte makuni pale brother brother. All right. Safi kabisa. Na ile burugo kumbe sasa pale hivi kaiza kurudishwa ni kule kwa tempo. Kabisa pale basi kumbe sasa hivi. Chochote kilichokuwa pale hivi kumbe kinasemekana kinapotea na kina go missing, kinarudishwa pale basi kumbe kwa miungu Krishna bio bio. Na wakawa pale kumbe wako hapa. Wanarakiwa po. Chakweza pale basi kumbe kulida mali ni yake Sri Krishna. Why your mother, why your mother? Om dayam bhagani jam hai sugandhim pushti vardhanam urvarakumundana mrityonmukshi yamamrita swaha trayam bhagani jam hai sugandhim pushti vaha. YouTube chusi cooking okay. Alaha na adikata operation chesi kodukandra. What the hell? Hey, Mayor, disturb cheyadu. Kodukanta. Mayor, konjam kaam chedanta karla. Hey. Are, oxygen levels tagi ventilator meeda pedte, meeru kattalu kalchi carbon monoxide pinchutarantandi. Hey. Para idiot, get out from here. Tappu chesina ayinaithe suspend nanchevan madam. Nuvvu kottindi mayor ni kottin tarvata telusu madam. Ayina major ni mayor mayor sir. Karthik, nee contact telusu kanaka 1 year padalsina suspension ni panel lo argue chesi 2 weeks ki techanu. నీ కోపం నాకు అర్థమవుతుంది కార్తీక్, కానీ నిజానికి అండి నిజాయితీకి కూడా కొన్నిసార్లు ఆఫ్టర్ ఎఫెక్ట్స్ ఉంటాయి. ఇలాంటి టైంలో ఈ కొటేషన్స్ చాలా చిరాకు ఉంటాయి మేడం. థ్యాంక్ యూ. కొంచెం కుదురుగా ఉండొచ్చు కదా, మీరు ఏమైనా చిన్న పిల్ల అనుకుంటున్నారా? కొంబె కిడోగో పాలె జమాలు వేసా కుంపిగా మేయా కాఫీ makosa akapatiwa suspension. Kufika nyumbani tibabake pale na yeye aliweza kutege yani pale vikutaguka mguu off mbele ukataguka kuru na duge jira tira kidogo suspension chiste chiranga undirkada. Right, jamaa amepatiwa suspension ya do. Jamaa amepiga mea kobi rohirwa thitima gai ewa ukaguka mea nikuria tarkada eti kwa jaribu ateyagwa kagia mwakiri kwa ateyaga ateni bahoya ate ICU. Yes, kumbe jamaa wadaisha huko sio kanisa, hiyo ni hospitali. Yes, kumbe jamaa kwa kameda huko ni kama tempo anaenda anawasha pale nari. Jikiri hata tika dimuhulero kidogo. Mali alikuwa pale basi kumbe ni mfuasi wa Lord Krishna sana. Alikuwa pale basi kumbe yuwafuatilia sana. Na tena pale basi kumbe ni mkalimu wacha tu. Yes, wana familia yako mlora adhimo. Yee, kabisa. Yagwa mudhuri tingobe. Yes, kabisa. Kumbe kulikuwa pale basi kumbe kule kweli kwa laboratory kuna story iliyokuwa pale inaendelea ni area yenyewe hizi. Sa
Makosa ni kwamba kumbe kagua. Shimon. Wazee wanafanya pale basi kumbe sita pale vi mambo na DNA na kadhalika. Right. Na zile puruko walizokuwa pale wanazitafuta ni za kitabu tena pale vi zaidi ya sana. Na uridi pale vi kuna ugonjwa na venye uliokuwa pale kumbe sasa unakalia wazee. Kumbe huyu mzayari aliweza kudaisha ni kwamba lazima tuweze kupata kiwa. Sisi wenyewe kabla pale basi kubwa wana WHO waweze hakikisha ni kwamba kumbe already wameshaweza pale kutafuta kiwa, yani pale bikiwa. 80 kilometers south of Samnath. Kabisa pale kubwa area zenyewe Dr. Rao nao ndiye huyu. Already alikuwa kaimwa fukua fukua pale basi kumbe area fulani. Yes, declare. Okay. Yes, dig over there na uweze pale kumbe kuchimbua pale kwa uangalifu tena. Kidogo kubuna pale ng'ombe tu kusikia pale basi kumbe ile box imegogo na iko bali sana. Hii ng'ombe iko 80 kilometers kutoka hapa penye nabako pale mzai na alimo. Lakini ile box venye iligogwa faster pale, imagine katika hichi kijiji madhi peke yake ndiye alikuwa kapale basi kumbe mfuasi wa Lord Krishna. Na tena mfuasi mwenye namba alikuwa kapale mtifu zaidi. Tena kijana wetu manze pale bi kumbe kadhikia makosa pale, yeye ndiye alikuwa kamrithi wa zile burungo zote zenye Krishna aliacha pale ni area zenyewe. Hii ikiwa miongoni mwao. Kagua mabo. Ololoe. Kamse pale kumbe kuipata alijajua vizuri bash. Natuambia kuona kimwe kwake mwe. Ololo. Ngope naye alikuja pale basi kumbe kwenye slime yenye madhi alikuwa kamejeka kule kwake nje. Akaja kaigoka pale na brown design kama hii. Mokire. Wako tikoega. Eh, jamaa kashido kwani kunaendaje? Unige kiunyiki. Ai. Katura mamalelu wa moshi. Hakushida nililia. Wasina opale kubu na habari ya kina yani kinodhia. Hapa ni kustuka. Mwende na mnye kiki wala kota lina me. Wala kota kama kota niyo mwende. Mwende wacha kuamuka. Gai! Mwende sila ini yagu na alikuwa kwa kuamuka. Kila subuhi hiwa kuja pale kufanya mawabi. Sandi! Mwuduli doke wane li. Kuja wane sasa. Nani alikuja karibu pale basi kumbe stani aze. Kadhika! Angalia mwende pale ve kumbe sasa. Sila ini yagu urede pale imeharibiwa. About again. Hapa inaonekana manze pale bina kuda goli. Hii ni shida moja pale kubwa zaidi ya sana tena pale hii ni tabu. Luno ayo. Na hatirona kakibui. Nani huyu akafanya hivi? Maskini. Kumbe alimuita pale mchungaji mpuja ni kule kwake manyumbani. Niweze pale basi kumbe kufanya ugagagaga wake na aweze kujua sababu gani pale ikafanya ile pale shiraini iweze pale kuvujwa. Wololo. Kumbe pale akifanya manze pale ule ugagagaga wake. Alijua kuna mtu na mwenye aliweza kufanya pale basi kumbe sasa manze pale vows. Yani akaahidia miungu kitu lakini hakuweza pale make sure ni kwamba aliweza kutimia ama katimiza. Wende swami. Dio guruji. Akati. Niliweza kuwa pale basi mwanangu alikuwa katambani wakati alikuwa pale mdogo. Na nikaweza kudisha pale kwa miungu. Kijana wangu akiweza pale basi kumbe sasa kukua vizuri. Naweza kuwa na tabia nzuri. Maskini pale basi kumbe nitaweza kupeleka kilo pale kumbe 12 za mafuta, yani za mafuta. Kwake miugu. Lazima uelekee pale upande wa Dwaraka. As soon as possible. Dwaraka, mami unaenda Dwaraka kufanya nini? Dwaraka kubwa na pale manze pale video kulikuwa na shiraini kubwa ya Lord Krishna. Hapo basi kumbe kike ndiko na penye mami atakapoweza jua pale maneno yakiwa ni yote kiujumla. Imagine. Right. Na aweze kujua ni sababu gani na yeye inafanya manze pale mambo kama haya yaweze kulifanyika. Na ikasemekana asije akamwacha mwenzetu sababu kumbe kubi already yeye mwenyewe ndiye alifanya mamake aweze kufanya ni zile pale kumbe sasa nini aweze kumpa miugu zile ahadi na zenye hakuweza kutimiza. Ni kila uga haya mami yeye kodi dwara kanie dige dhie niko na kazi. Tena kabila. Aina. Tena kabila. Wewe mara mkuta sasa msili tirustana. Right. Go. Ide. Nani anakuambia pale basi kumbe sasa ati ni kwamba inakuwaga ni shida punde tu na kapale bi kumbe fanya manze pale bi kumbe hadi kwa miungu unaona hadi amnyalike mkuru huyu na maudo maigio gwa mbona mujo wanyu lakini kubuna habari madhe ali za creation kwamba ahadi zinakuwaga pale basi kumbe sasa na sana kwa miungu lazima uweze kutimiza makosa mami dadi edira tebira ulipatiwa suspe. Yes. Na ulide pale bi kumbe venye namba vyo likuweza pale kumbe kufanya miracle. Yani pale Mungu alikuweza kufanya miujiza. Ukaweza kusoma vizuri. Ulikuwa unakufa. Ukalelewa pale basi kumbe na ukaweza kuwa mtu mzima. Nikaweza kukusomesha. Itakuwa kuna ligine. Kumbe na habari mambo na mnakani. Wamunio pale basi kumbe Profesa Rao. Na iwe mwekelea kanyoto kumbale mabale zigine mzito mzito. Ndiye dagawana. Kalike Profesa Rao alikuishi.
Kenya namba kukumbwa sasa hivi na ameifikisha. Kwani already professor achajua vizuri. Venye tu alikuweza kuona kale kaburugo, ruga ikaweza kuwa ni baya. Onake no. Ni maana kuyo. Lika atolete ate kuhikania, shugu warauga athia kaoe. Aende upande wa dwaraka. Aende akafanya maombi. At least Mungu aweze kumjalia bibi. Gai. Mkono, ugo ginya kwa kuhikania. Gai si jenyu no ya mundu kanyamu. Eldoka. Ti kanyamu no motumia. Ini ate ya we. Kanyamu raki una dina ko. Katanya mama siya degiye. Hala? No, apuro ikena lo. Ipudin oru. Adi lekta. Krishna Krishna, ina maza ora. Kubu na barini ni. Dari abu ani kigia uko niya dani yoga. Nenu wero wajoro dan ni joga jeta ne Krishna Krishna. Ma ita iga nare muwe. Pare. Gino ka nggak koran jeta rigo ne shirokari ane mehau akenete. Kene? Jawa. Kome nyadu we. Mama bela mama nonton dali. Jamaa kubu na habari na yeye anaambiwa lazima aende akafanya maombi anasema hapana. Ni urakoma ngure mkuru. Kazi yangu ilikuwa niweze kukuleta. Kisha na maana nishatimiza basi kumbe safari bi kumbe Kenya ulikoweza kuniambia nikuja nifanya lakini akabua mto Jordan bio bio lazima uweze kuanguka. We na mbona nikaia mokobere? Tiwela bore daba. Cheki. Maskini kubu na habari mambo namna gani? Jamaa manze pale bi kumbe sasa ndiyavua tembe nyangua namwambia kidogo alichomuka pale basi kumbe sasa manze pale na kanyoya hapa ni kapikoko. Iyo ni ishara pale kumaanisha jamani mwana devotee wake pale basi kubesa samante pale Krishna. Tarora. Kwani Rod Krishna na mapeacocks walikuwa pale basi kubesa tsaidi. Ni kama yetu na yekeke. Yaani kimoja tena zaidi. Ni wanyama waliokuwa wanaishi karibu naye zaidi. Right. Rugo namna gani leo manze pale vi kumbe tizama kagua mambo. Hapa basi kumbe tuta pale ni aje. Right. Wamuni udio huyu. Eh pale kumbe kuweza kududa pale basi kumbe tuta pale vi kwake huyu mzai. Na mzai ukaweza kurua vizuri pale basi kumbe ni aje. Eh? Ndio. Yeye mwenyewe mambo na historia hiyo ataka pale kufuatilia vizuri. Kaga dhuri yake nego rani ndio damu lolo kwa na tali kuza kila hapa kila. Mimi natafuta basi kumbe vitu zangu unasema ati ni catastrophe. Eh? Mi uji kapal bas kubes pedi. Karena kau heru kanon, orang heru kanon nemu ku. Yes, ceki. Wamuni oki lah abya kai kanona. Yes. Play buat si gantel wanda mandi cani. Oki jira tiaga kia kani, oneh tiaga kau duduk di turi evega. Murlak. Nah orang ini kau pale bas kubes apa pale? Kau kana jamali kau pale buat tabrikan najina sura. Mimi ini kau kana mau biar pale bas kubes wese kuaciliya sura. Atris di pale bas kubes wese kusaidiana. Yes. Purano. Sasa tena unakuja na kastori kanakaa tu kare kare. Alafu unaanza kucheka hapa kama puda akiwa amemeza muiba. Fara hii sasa una umekufa. Wewe mdo kubavu mbona wewe. Hololo. Sasa hivi pale kubwa na habari nini? Hajetu kubwa ni kuweza kutafuta pale basi kubwa sasa tiba ya huu ugonjwa pale tuweze kupata pesa. Wewe unakuja hapa na zako. Na tiba ya kupata basi kumbe samande pale vii ama tiba kupatikana lazima pale ile bago yake Rod Krishna ipatikane. Imagine. Na ile bago aminusi amini pale hakuna yote na mwenye iwajua penye iko. Ikiwa niko pale yule gaiti alikuwa iwajua pale ako hatua moja kuweza kuipata. Alright, mwende tunaye ndio huyo. Alikuwa kamithimira kule kwa pale basi kumbe kwa muta. Angalia manze pale vii kumbe hapa iwagia galia dance. Aha, ni agoroki. Wa Rod Krishna pale kubia kapitisha pale ni area zenyewe zile. Eh, niguwe niguwe. Na nao joki ya gado leo. Asan sana. Nyuthi na bere na mahoya. Mukenete. Ni chodo. Yake. Teke hii. Toka. Donde kwa guwe wega. Wikari yo guwe. Sofne. Nyega. Nyokule chocolate. Genete. Sawa sawa. Tebeza kiatu. Alright. Kayesi ya dikoishi manesi yo egire. Eh. Kaya kubi kubika apa hivi. Manze tena pale bi kumbi alisimama akamwangalia jamaa. Yes. Akanyamba hiyo. Ya kwale. Ini atia we. Kidogo. Doctor au na die kuyu. Krishna. You are a bandre injada. Kumbe sa una habari mambo namna gani orede pale basi kumbe kamsa yuo jaribu kumunsha. Katikia. Toka. Wamenya tele tu walia kuwa we. Umelijiwaje jina la gumzai mzai. Krishna. Wewe, goja kidogo. Jitakuwa Krishna, jitakuwa katikio huko kujite teritoria bene. Lakini nina aja hapa. Na kam kam. Alikuja na tuk tuk atini kwa kumbe aweze kumuokota kamse. Moja kwa moja aweze kumpeleka pale hospitalini. Lakini kufika hapa aka
kapata mzaya kuwaga pale ni area zenyewe. Na tena ngori nyingine ni kwamba kube jamaa kuwaga iwajua vizuri Kenya akafanya ni kuweza kumake sure kwamba kube already hata yeye mwenyewe ametia maisha yake taabani kujaribu tu kumokolea ni yule mzaya. Chichigale. Eh, ndale kia mahoya. Ndaliwo hoya kama itaiga na rimu muthenya. Ni ihera nono wega. Niki, wina na kama mwako. Jamaa ndisha pale kube kuna mse fulani na mwenye nikaweza kupata pale side the other. Na yeye likanishangaza ni kwamba mzee mwenyewe pale kube sasa hivi akalijiwa jina langu halisi. No, amehepa hata kabra pale. Tuweze hakikisha kwamba kube urudi pale bi na tusheza pale kubonga zaidi. Ikaro number. All right. Darshanani kuchira bhaktulu bora anyaenga karbona kona botnar. Wazi kumbe una habari mambo namna gani? Au ndio ni kwamba kumbe jamaa manze pale via reza kuonyesha wewe roga. Nawa. Kabisa ni kwamba kube wachana pale kumbe na yule mtai kidogo kule mrangoni pale kumbe watena pale vi kwake madhe kuangalia mkuru pale vi kumbe yuko sawa amekaokota sababu ni kwamba kumbe urede jamaa lazima angeza kumwangalia mkuru yeye mwenyewe pale vi ndiye yes kazi yake ni kumwangalia rodo kidogo na kenyo kwa dare goko wana dare oneka kuliali atema bidare goko githidi hatigiri ya komete niliacha kama amejiekelea jana usiku Urajina ni kwa shoki ya koro weko. Kumbuna bari mimi na kuambia mama kwa yuko. Jo ukaangalie. Wakachomoka ni mtani. Eti ni kwamba kumbi urede pale jamani. Eza kumtafuta pale mama ke mzazi. Right. Kwa tempo zote. Anaenda akimuita mama ke kama muenda wazimu. Alikuwa kana picha ya mama ke pale basi kumbi ni aje kule kwa simu. Mutumio niyo muonete hado badu kidogo. La. Mama metokuwa na wazimu manzi wa shindwa ni aje. Mukuru na hajui kana hilo. Anaweza kuaje pale basi kumbe sasa hivi napatikani mami. Mami. Uko deka pale? Wololo. Gatumia kaka niyo konete hado. Yaani gatumia wewe dete wewe. Eh? Ndio modo to shoginya to tire twa muona shule tio kwa mwede. Wacha. Maskini kubuna habari jamaa kachanganyikiwa na kashindwa lolo. Wewe kichana. Sema, asante sana afade hata umekuja. Nilikuwa nataka unisaidie. Hii ni picha yako? Si ndio? Bas, kama nina kucha na guku, kaimu wa dhani icho. Onyike ni kideka. Uwishwe manzee jamai uuliza makosa gani na nyempale vini kaya fanya. Sambuwa manzee pale vilo ni... Niki onyike yaka. Tore na hanyina, ulole na hanyina na modo ni mula gani. Kuja hapa. Jamao tani ya bia bonda ulimuagamiza pale uwishwe. Tora ka onyike. Kia hapo utaenda kusemia mbele kumanina. Ulolo, ulolo. Makosa pale basi kumbe pole mwana umihana bahati. La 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 la. Right ya, manze pale bi, niko nazo basic rights, lazima nijue pale sababu gani mkaweza kunishika. Yes. Ni sheria pale kumbe gani na yenye pale mnanishika nao? Kidogo pale basi kumbe jamaa mdosi alipiga simu. Nikasemekana manze pale bi kumbe sasa lazima aweze kudaisha kama kuna kitu na bato pale Dr. Rao akaweza kumpatia. Na kama hakuna, already jamaa ataenda jera sababu kumbe kube Dr. Rao already pale kumbe sasa hivi akapatikana akiwa maiti. Makosa. Kionkia. Ini murder sir, ini murder terbaru. Dek. Ini nanti apa yang sir? In fact, ini kapan terjadi sir? Kapan ini next footage curan deh? Nai. Delete over ya. Oh, ingat iman saya pale kumbu na bari mambo namna gani? Iki ingat vale. What do you want? Dari kuku sama. The old man, adik wakapare na burugo furani akakupatia. Si. Nogi nyaje korohe kedua kunegeri deh. Yes. Anaki naki sama. Mimi si mjui. Nakutule. Ona dike nika na ginyore raha. Nagatha ishi toge samania nake. Oli de pare kamseni maiti. Tia gue tukate dura menya. Afarai. Otikiti de kekomini dhano. Okue. Na hapa si mchezo. Imagine tijama pale kuna deka 15 za kufikiria. Warasibo maskini pale kubia tau hawa. Right. Kumna madam frani mwenye nambe pale alidunda hapa ibi kumbe kwa ile station. Na ukulini kwa sikini kumbe kumbe samanze pale vini asa je. Yes. Right. Akaweza pale basi kumbe kumkaribia jamaa. Mwanaume hata pale mawazo wako nazo. Ya hata fikiri pale basi kumbe kuna mtu alia karibu na yeye. Akamweke kijikaratasi frani pale ni area zenyewe. Tanyita. Eno you know, ya mguruki. Lakike kubu na bari akamua ni kujipa shughuli. Design kama hiyo. Jamaa kashindwa ala. Egaade no ya na atia. Jump from the window right now takike no. Ateke. Wewe ni roga na gatirisa ine ne gothie tuthiete na nie. Ni mekomenya mati. Eria wa na wabade. No tie. No tie eria olimo. Fast pale kubuna bari manze pale ni aje. Kuangalia. Anga. Anga tiega. Kwa yo. Ni aje mambo. Dana kuna kaka. Oh, hey, hena ka super form. Kuna ka super form ka ko eria. Kumbe yule kike ndiye huyu na tuktuk. Neke. Toa link. Tuanisha pale kumbe tiga tiga pale basi kumbe na hii brugo. Neke. Bas, fasta kubuna bari mambo namna gani? Kike manze pale bi kumbe akaweza kumsha pale jamaa. Wage tigo tulera ine ni uwe paga.
Kamu nanti anak itu iga. Niliona ijini. Safi safi. Mambo namna gani pale mahamade. Waliona jamaa meda ni aturukia. Haisuru. Jamaa kashindo pale huyu manzi ni nani na bona pale kubisa manzi kuli akamfungulia. Ama akamsaidia. Na tena yuampeleka wapi kwa sasa hivi. Mwadhani. Ene mami janema midela asali. Tadu wade kiharo. Mama ikrande. Where is my mother? I'm stationed. Why did you rescue me? Kule kwa police station. Jesusaro. Na bona pale basi kumbe wananifuata fuata wale makarao. Padre Agira no horere. Calm down. Calm down. Ate what? Ha ni ha calm down ireu. Na peru Mukta. Chalipoyindi maa tataya. Professor Rao. Right, mimi naitwa pale Mukta. Mwanze pale bikumbe sasa guka yangu walikuwa pale ni Professor Rao. Na mwenye namba pale bi mkaweza kupatana nayo pale kumbe hapo jana. Even Japan. Kuna object fulani na pale anko anaweza kuwa pale bi alikupatia ama pale mzai. Jamaa kadesha ndio ama pale zi. Jaribu kukumbuka. Chikipte mara ni chapal gani? Stranger ni nakinde chapdaro. Nisha kuambia pale si kupatiwa kitu. Oda nyingedi dege sokera. Mwana katri kedo la negeliru. Juni kwamba kumbe kidogo. Mwaba ni gai. Kumbe. Wale pale basi kumbe mawaria. Uwa kumta. Nuhusho nyingi wa ikia kiu. Endia kaya mwaku. Mwaba ni gai wa igoro na the bus. Hede kwa dhuka. Onake ne mwa ajakoya. Haibete koiba. Leta burungo yangu. Goza. Sasa wenze tutena pale bini kukuru kakara. Fasta pale basi kumbe niweze kumhepa ujizi. Manze pale bija magashidwa kadinazo nyingi hati ya hii. Niko na mandui wengi kiasi gani manzi. Kagua mambo. Why you? Kenoti ya nira akura ni kuboki wa yaoze. Ha ha jajai. Niko nini wewe? Bana nakwambia pale basi kumbe sasa wenzetu. Kama kuna mtu na mwimi pale bia ama kuna watu wako na shida ni wao. Waja koya ataki mchezo. Anakuza pole ile yake yote baba. Unacheza na profesa. Eh? Mtazua mjui tuwabe tuwe dhude. Ndiye huyu varabanga. Teriona. Cheki, sigana yenye pale yako nayo kitu ni kangeli. Dirake na, dirake na. Sifurai kai. Geze geze kunyita na wadira. Wa. Haha. Oi, oi. Bata. Tunaenda hivi. Imagine. Wow. Eh, shona keno. One ogo na wadira olia. Ibu ibu tu ndo namanya pale basi kumbe nauliza. Makosa. Maskini tena. Ndio huyu waja koya. Ololo chalie tu pale kumbe kuangalia kashindwa yeye. Huyo yo. Sawa kama no ngombe no. Oi. Huyu nakwambia pale ni kagumu. Kauka. Faramanga. Ungekira kugia wewe. Nini kinakusumbua? Sasa bahati mbaya huyu ni pale ni devotee wake pale kumbe Krishna. Kwenda kumukata pale chali yetu. Makosa pale kumbe cheki. Aha. Mwadhani. Yone gudi. Niaje kie gudha. No doko tiruo turungo. Tatiga. Ha ha. Toka wani he. Tikuwega. Yani doko tiye mura hati ya hii. Bas. Aloka mahenya. Kidogo pale basi kumbe ni aje. Makira kumaku wali masi yo. Wamepita saidi gani sasa. Chagi. Cheki mambo. Na ukasikia, wao pale basi kumbe ni maprotector artifacti zake pale kumbe sa Krishna. Walipita basi kumbe kwa mchongo wake pale road Krishna ulikuwa kuna pita pita ni area the noisy. Chizi kuona, akasimama pale kidete. Hey. Ningeroa vame ya. Sezi pigana pale Krishna akiwa mta. Wa. Na akainamisha kichwa. Kiki akamwambia jamaa unajua nini? Na watari wewe ainamia kiogo. Mondo daga kauma. Tara. Ukenete. Wa. Apa ni unachomoka? Manze pale bise machua. Makosa. Right. Pasta basi kumbe unadhari mambo na mna gani? Ribaki hakuna lingine pale basi kumbe tuta manze pale bini watukue pale kumbe nini? Watukue pale basi kumbe sa manze pale bini ni yaka merikebu. Ama pale kumbe kaboti ukiripenda. Mwen mama. Wana dedo. Nan champane wadu jivita lakshita bitnoto nadu. Kumbe yule msenzi uonekana pale basi kumbe. Ni kana kwamba urede pale bi yuko on a life mission. Mkono wake manze pale bi kumbe na ninyama hasiati alikuwa na kibui. Na kuambia pale bi unapasua mawe. Koroga. Cheti mudo mwega. Right. Na kitu pale mujika mwenyewe. Akaweza pale kutufuata. Alikuweza kumuona pale basi kumbe sa Rod Krishna akipita pita. Ina maana ni kwamba jamaa mwenyewe pale. Yuna zake.
Kumbe walidunda ruti zingine kama hizi. Wakaweza kumkujia pale basi kumbe sasa mchungaji. Na akaweza kuonyesha pale basi kumbe storia ama pale story ikiwa ni yote. Nyanake. The one who test you is Abira. Abira pale ate Abira. Ama Ahira. Yaparaina Krishna vastuku daggaraga velle prayatnam cheste. Wasikia nini? Yoyote na mwenye yuwajaribu kumfikia Lord Krishna uwaga pale basi kumbe Ahira mwenyewe yuwamfuata fuata. Na kisha na maana kumuangamiza. Wao wenye wanakuwaga pale ni walinzi wake Lord Krishna. Asala wari. Nani ule? Who are those people? Newa. Right. Kumbe walikuwaga pale. Ni wase walikuwa wanaishi pale kwa ile city na yenye Lord Krishna. Baada ya kuweza kuwasili ni area zenyewe na kuishi na binadamu. Right. Wao wenyewe ni madivotee wake Lord Krishna. Unataka manzi venye walikuwa wanaishi maisha mazuri. Safi kabisa. Kokote walikuwa pale basi kumbe tete hivi wako. Maobi walikuwa tu pale hivi wanamuomba mtu mmoja, mwana Krishna. Right. Lakini sasa wanadwaraka wakaanza pale basi kumbe tabia zingine mbaya mbaya za kuuana wenyewe kwa wenyewe. Jambo nalinye pale basi kumbe sasa Lord Krishna hakuwaga iwataka. Wakaanza kuiba mpaka pale basi kumbe michogo. Zenye na ambazo zilikuwa pale basi kumbe zimewekwa area. At least pale bi kumbe zake pale Lord Krishna. Right. Vishayam telusukunna Dwaraka vasulu vallani kotti champesi. Wana Dwaraka. Wenyewe pale basi kumbe ndio wagodi wenye nambo pale bi kumbe wacha tu. Waliamwali wali wao lakini sasa pale bi kumbe wana Abira sasa wataweza kukipata cha mtemakuni. Imagine pale basi kumbe wakaanza kuangamiza wana Abira. Jambo na lenyali kumfurahisha pale Lord Krishna hata kidogo. Cheki venye na mbavyo kuliko kuwa na amani. Lakini sasa pale kumbe samanze pale bi kumbe wana Dwaraka wakajifanya pale mama kimeenda cheki. Waka watu wengi tena zaidi ya sana. Jambo liloweza pale kumkasirisha sana basi kumbe pare hapa Lord Krishna. Asante sana. Apeda naikuru matadutu devuni talawarana takalana mungu abirulani talawana. Asante sana. Kabisa ni kwamba kumbe manze pale vi mambo ni aje. Wazinga wakaanza kuziona wenyewe pale kumbe ni kama miugu. Lakini wanaabira wakaweza kuamua pale liweru waro. Wanadwaraka watahaja kukipata chemte makuni. Kagua alianzo ilikuwa kanye mauwana. Sasa ni kuwashambulia pale basi kumbe wana Dwaraka wenyewe sasa. Waliambiwa kile kuito ogwo na ogwo ogwo na bere ginya kwa nyu. Na zile michongo zetu mkaweza kuziperemba peremba mtazirudisha pale basi kumbe sasa moja kati ya nyingine. Atizama mambo. Ipiki kwanza mandia sidanta ni patal leto. Alante waka abirude. Mi benaka. Right. Na kuanzia wa sasa Abira huoga pale basi kumbe kazi yao ni kuweza kulinda na kutunza manze pale vikumbe michongo zake Lord Krishna. Ndio niere. Yeteri ya kwani liliko. Shida yangu ni gani? Mimi natafuta mamangu. Hata sijui popote penye na bako pale kuna michongo zake Krishna. Na ndio ndio asilia kuya. Ni tatendi. Right. Kumbe unaona. Haya makosa yote pale ni ya pale bwana yani grandfather wako. Wewe mbona ndio wewe kite mahuduma ya mode kubuna habari nini? Message. Sikiza pale kwa message yake grandpa. Fine Kartikeya. He's a solution and savior. Right. Tafuta pale Kartikeya. Yeye mwenyewe ndiye solution na savior. Kidogo. Kasimu niko aka nike. Ni moro wanyo kwa. Brother kwa pale yupiga simu. Chika na ujimbu. Wewe yenda. Nike. Some police lochero. Mali mpendi. Polisi wanakutafuta. Na ukweli ni watikari kwa bako biuride manze pale vi kweli watatana kuna shida. Amri na shita wacha. Kuri nufon mbidi mali wanyasta. Mwita kupigia badaye. Wakilisho. Tabo tige na kekemua. Nini ni mbaya? Amma kan kenda pa yunde. Ipadu kwa call kani message kano chukale. Right. Pengine pale wenye waliweza pale kumteka maadhe. Waliweza pale kumuatia message ama simu. Wayani pale bi kum yani kum text ama pale wakampigia. Mamu anyu dagete konya. Oi. Basi ndo zoro kwa modro. Kumbe urede anko na mjua vizuri. Right. No no. Sasa kubuna habari mambo vipi? Jamaa tumeanza story lazima pale iishe. Warasibu tutafuata na wale wajika pale basi kumbe bile bilashi. Tena makarodi wao wanakufuata kidogo. Go kiruo. Yes. Mokoro kumbe di huyo. Agopala. Rakura leke gwini tura lele. Eh kana ilo tidaka. Na mazi manzi. Mami kwa uruka kawe. Uvireku. Wali ya uvireku na delari mahoya. Edi ya kuli ya uko dro kile ihoya. Mini di kuja uko maobi. Yes. Wa unajua benye tumekutafuta. Umefanya mpaka parbas kubengeze kwa taba. Nia delari kuna delari kana ilo. Tuma kasarani. Na kasarani ya mami ya mama mkoro wala uga uma. Oimbalu isabu. Imagine. Wanda bada tish. Neko iwe gila kasarani. Ure. Personal lo ne samadhanu antao.
సమస్యలోని పరిష్కారం అంట అని మారిపోయాడు. యు ఆర్ టాకింగ్ అబౌట్ పాలి బికుంబి ఫైండింగ్ ద సొల్యూషన్ విదౌట్ ఎనీ సర్చింగ్ ఫర్ ద సొల్యూషన్. అయ్యా తనిది దాసోకన కో రేగి మిమి సిరుడి ముట నిలా చేడం కాదు అక్కడే ఉండ పూర్తి అయినంత వరకు సేవ చేసుకో పరిశీలించుకో రై మిమి నితేజ కుషి పార్ బస్ కుబే ఏరియా నివేజ కుమసావ్ ది రోడ్ ని mpaka పార్ బస్ కుబే ముషో తకా పని ముతుమికియే పార్ రోడ్ కృష్ణ నికివేజ కుమలిత టాస్క్ యా గుడే నే పార్ కృష్ణ అమే నిపతియా నితరుడి మ నింబాని వెన ఆయన కో తోలే మంబి ముసియే నెగుయో సై మరియా లేకువా ఓ కనై రాది మొక హాయో నెగుయో వాటా Madia kejo jamaa pore basi kumbe iwajitia tambani. Kwenda kutafutana pore basi kumbe sita nalile tempo rake rodi Krishna. Nalinya likinipatia pare majibu yote. Wacha tu. Rai. Wepe mambo. Oye oye. Safi basi kumbe karitu walijua vizuri pare ni aje wewe Muguna. Ebu cheza hiyo voice message tena. Please find Kartikeya. Is the solution and savior chinni mana chivariga kalisina kshanalu gurtustunnayi chivariga a moment of what chivariga mata athani kalisu na uliweza kupatana na guru kamera ya mwisho kwa yani lini kwa workplace yake na iko wapi Dwaraka upande wa Dwaraka Dwaraka Bet Dwaraka the coast of Bet Dwaraka kabisa basi kombe sama nze pale vikweli jamani ya mwane kweza kudunda dunda ni ari ya zinyo zire aniko ye mwenyewe baada hata ya kuabua na mwenzetu wa rudi haku kubali faramanga aliamua tamfuata jamaa. Yes imagine right bila kujua ni kwamba kumbi urede pale kweli mambo yanaweza kuwa mazito. Ngoko ni kuwa kwa miaka gapi urede pale anko yako mpale guka yako hajai kuja hapa kitu miaka ni miaka mitano oka miaka tano ori tikuga ate kutije corona kendo kenge kututaidhia. Yes hakuna yote mwenye namba pale hii ashaiza pale basi kumbe kupora pora pale katika hili nyumba yake aniko ama guka right mambo namna gani tizama kabisa ni kwamba kumbe urede pale hivi mafoto na kadhalika zilikuwa pale basi kumbe ni yarga zenyu hizi asante sana hidi ilikuwa pale waka press yake pale hivi kumbe sasa anko mwenyewe ama guka mwenyewe right kidogo pale kwenda kutoa picha kuna zile parele taa ziliweza pale basi kumbe anko ama guka alipoga iwazi andika andika ziliweza kududa pale ni upande wa pili kandikia oka haya na burungo kumbe sasa crew haitapatikana pale pengine this language look for and pale via ni familia kumbe kitu ni Greece ameandika kigiriki aina chini it is a better game na patikana kabot right naweza nikawa sikta kwa uhai wakati na wenye utakapoweza pata hii barua lakini uko ni kwa sababu kwa kubi urede pale kwa kaweza kumpatia chini story yote basi kumbe wenye kalikuweza pale basi kumbe kufanyika na kuri ni kwa sababu kumbe kwa kiasi kwa gatu pale bini iweze hakikisha ni kwamba amekusha timiza pale bi doto yake ya kuweza hakikisha ni kwamba yes amekusha pata pale basi kumbe ile bagul yake pale basi kumbe road Krishna ukasikia ni kwamba bagu yenyewe kuka pale basi kumbe wangelipata igeponya magojo na kadhalika tu na kuweza kuwa pale basi kumbe na amani wenye yani kwenye hakunyeshi kunyeshe kwenye kuna jua pale basi kumbe sasa hivi kuacha kuwa pale na kiagazi na kadhalika kumbe sasa una habari manze pale bi pale suluhisho ni ile pale bango imagine kachita na ndio important wish one today kitaje chesoto Let's translate this. Wacha pale vitu fanya tena pale vitu translation ya haraka na upesi tena. Bas. Ikisoni kangana to Dwaraka nundi bayi derina utavudu. Arhudu
kuliko gana huyo jamaa tabulikane na jina Udaba. Udaba mwenyewe pale kumbe ndiye tu mtu ambaye pale hivi aliko kwa muamini zaidi ya sana Lord Krishna. Yeye mwenyewe alikuwa pale basi kumbe ni kama mtungaji. Cheki pale basi kumbe kuliko gana secret temple. Daki pale basi kumbe TV huyu msee na jina Lord Krishna. Lenye Udaba mwenyewe pale ndiye na mwenyewe akaweza pale basi kumbe kuliuda uta. Na kisha na maana right akata jua vizuri already pale Krishna lazima aweze hakikisha ni kwamba kumbe already pale hivi sasa. Ashaweza pale basi kumbe sasa mzee pale hivi kuwa complete. Yes ule mchogo. Na ili uweze kuipata pale basi kumbe ni ile bago lazima uweze kupata vitu mbili. Kuna hii pale basi kumbe sasa nini binocular. Kisha na maana kuna pale ile bago na istoshe kuna kaburungo fulani kanakaa pale basi kumbe kadege aina. Right. Ulilu, guptulu, sarikilu, chodulu, palagulu. Aniko, ama guka, ametembea pale inchi na nyinchi. Akijaribu basi kumbe sani kuweza kutafuta pale basi kumbe zile burungo. Tusuri ya barman, abharana ni cheri kune adhara mkiti kanukunadu. Lakini ukone kwa tikini kumbe kumbe urede manze pale vini aze. Kanukun. Bila ni ya kuweza pale basi kumbe kulifanyikiwa. Mwanzo huu Udaba mwenyewe ndio na mwenye alikuweza pale basi kumbe sasa manze pale vikuwa na ameficha ficha pale ni zile kago. Lakini sasa pale venye na mbaka ulikuweza kukaona pale basi kumbe kare kaburugo. Yes. Anaona vizuri ni kwamba amepakisha tu hatua. Aweze kupata basi kumbe ni ile pale telescope kisha na maana. Apate ile tempo. Mzai mzai moja kwa moja niweze kisha ni kwamba kumbe ashaweza pale kupata pale basi kumbe tete hivi. Ule pale mchongo wake Krishna ambao wako pale complete. Hapo ndiko pale na penye basi kumbe sasa ile pale basi kumbe bagul na imewekwa. Ee kadalo na astram kanukune vaadu. Darani pondhe arhudu. Aadaya voice message dwara place gurinchi. ఈ పేపర్ సోన కరతకారు తన కనుక్కున్న వస్తువు గురించి చెప్పాడు అలాగే ఆ వస్తువు దాచిపెట్టిన ప్లేస్ గురించి కూడా ఏదో చెప్పుంటాడు ఇక్కడ ఇక్కడ బియా ఆ ఇన్ స్క్రిప్చర్స్ మధ్యలో ఈ పెయింటింగ్ ఏంటి సంథింగ్ ఇస్ స్ట్రేంజ్ ఒరేయ్ ఇది గోపాలుడి శాద తీరే ప్రాంతం కృష్ణతటాకంరా Krishna Tatako, ide anata cheppalani kunde. Kachitha na ikkade daspetu untadu. Mama, ee dwaraka ikkada undi. Nenu modala pettina roju naaku telusu. Ee roju vastundani. ఇందులో కృష్ణుడు బొమ్మ ఎక్కడ ఉందో ఏంటో అంత కృష్ణమాయ Ulikuwa unauliza nani na mwenye pale akamwangamiza anko. Kumbe ni yule jangili kamse wetu kijana wetu. Naye pale kumbe alikuja kujajaruka na kaiza kujua anko alikuwa gaiwa mwabiria pale fulani penye na bako na elimu. Imagine hii kago manzili kwa pale kaitupa ni area zenye hizi. Alikuwa kamosha pale msanzi unajua nini unataka kuendea pale ni hiyo kago. Hiyo ile unaoleo kwa mioyo ya na akiichukua
utajaribu pale kulilia chao pale kumbe usiendishikane kidogo. Venye tu alichomoa magaidi maskini wametumwa. Yes nyanake. Yes mallayodu karana janmun ni kammeyadaniki vachai. Right. Madhe pale kumbe saa manze pale vya kiwa maombini. Ye mwenyewe manze pale vya alikubuka vizuri venye alikuweza kuonyeshwa pale basi kumbe tata na yule pale mchungaji wako wake. Aliweza kumzaa dogu na ni dogu wa vita. Kwa hivyo siwe na shaka. Lazima kijana atatimiza chenye nambacho pale basi kumbe kweli kilichokuwa kinahitajika pale kuja kufanywa. Mama tanyitira. Is that necessary? Nikiulia kani necessary? Ole ogu sawa sawa. Ndira minyaluritho wa ndora ariko riria goma wazi inywe na inywe ni mukomenya thine igire munataka pale kube ni hikago manzi wanataka kujifanya tap and pale tough guy kijana woni jinga na wenye pale kumbe watata pale kweli na uko nao fanya vizuri nipe pale basi kumbe Kenya nahitaji ni wako yania yawe njomole muzivi wacha kwanza nichomoe pale belt jamaa huyo ni kesiria huyo amefikiria nini. Maskini wa Mungu. Wasenzi wakafikiria pale basi kumbe jamaa ati hapa hivi kumbe anawachezesha. Eti idero leo. Tokai. Mwe uolito. Joni sasa mweze kusikia uzito. Fayo. Tatiga. Gai. Ae hewe. Yips. Kanieru ni orokira. Weno kira kone we. Aniko. Mwana wa mburo maito uyu na demu we. Yani wa mwana wa maito uyu na mjua. Lido. Fede na surgery leto. Right. Jamaa mwenyewe anakuwa pale ni daktari. Lakini uko na watu kanakuwa kumbe pale udaktari wake. Anajua kuvuja vuja pia. Okay Jesse. Huyu anakuwa kumbe akajua vizuri kule pale hapa kitathogomana. Hapa kitaumana. Corona ni nyewe. Igi matara. Huko ndige kasoka. Oka kanyoto ku. Atu wame mshika vizuri. Kadika. Orera. Mama pale kumbe aliyabua ni aje. Yes. Hata kama adui watamshika wamshike namna gani yeye mwenyewe pale basi kumbe huyu ni mteule wa Lord Krishna mridhi pale basi kumbe sasa na mridaji wa mali yake ululu manze pale bi hizo siku zote madhi alikuwa game muhepa mwenzetu ndiye alikuwa kapara ameenda maombi kidogo una habari si ujiga kagua ona mpomo na mke mwivote guy ukene kelimo kanyota kwa kiona sa yeye hii unaona tena ni haroko ndo. La la la. We. Temu awo. Temu awo. Uruwasa ukioka giona bara we. Temu awo. Anakuwaka pale ni mse wako tengeneza watu Madrid. Temu awo. Moskiri wa Mungu wa zayona. We. Mudu wako wadiyo na zayona niye. No. E, watano na hiyo vita. Wata tu pale biku mbeza za manzetu totosheke. Vitu kutubeltu nao. Jamaa lakini akiza kushapale basi kumbeza tapale bi. Wacha ni kufikishie tu message. You are buying more trouble. Nulela we. Dume na vio kinye kawore wile mdosu wanyu kuli gano ya kwana. Yes. Wile mkuru wile mdosu yore kuna adhi. Tiko zeo ata. Agi anga imanze pale vigombe na woyaye. Tiko zeo. Niku dhauku. Wacha. Makosa pale basi kumbe kagua mambo. Ururuo manze pale basi kumbe tiza marada. Mpore kesa masya. Na wana kuchaka. Right. As long as maskini wa Mungu pale inanihusu. Once I enter, misi juwagi kuchomoka. Lazima nitoke na solution. Na urede pale kube. If this is my role, lazima nieze hakikisha ni kwamba kube nimekamilisha. Niolete munene. Mudushe kwaja aulile smartly. Smoothly. Onade kuwenda kati kuigu wati ya gaki kana ki. Nikika ingiru haki maka. Doka amake. Kulikana ulia kwa ana. Anatumia maso na gumu. Sisi tutatumia pale basi kube ujuzi. Swafi. Nika. Cheki makarau. Na wawo sasa kube ni kukemewa. Ati mwaka njida mkora. Kasi wakata umachua. Ewa ni mwadi nika hanekerea. Mwake mbege kikona zote. Maskini kube unabali jangiri sasa pale ni yaweze kutumia pale basi kube sasa gumu za serikali. Sabuni kwamba ameona manze pale bi kube sasa. Uicha mama manze pale bi ni faramanga. Ni makamende. Kumsimamisha pale kiujinga. Hata weza. Imagine. Yes. Right. Cheki yangu. Wee. Wana tamae koreno. Yes. Ango ka madhani ni mogadi de bisa ini kai de. Niko na dhani hata mimi niko nimeordesha pale kwa kira kira. Ani muonete. Teke. Aya, na kone de moye DJ moye ranko maishi. Aseni. Ona mama nyita mo hore ta burukege na kubi anko. Alikuwa tu yataka kuvuka. Yeye mwenyewe ajipe shughuli. Kumbe asiwe na habari mwenzetu alivuka kitabu. Tena sana. Huyu naye alifika manyumbani pale basi kumbe mwakida mwenzetu. Akaja kupata basi kumbe pale bicheki. Picha ya familia. Mokoro, chali yetu na aniko.
Sasa kumbe wanamsaka pale chalie tu vinonzero. Cheki une ni bofuru. Manto. Irakoma. Ni kinya jageta vera. Waruti agere kakina gofu. Gari na ni aroni. We. Uona hiyo gukia bia kumokoba. Gari niko na. Na ni gari yako itiroga magia gakirigwo kariki. Megalo. Sasa kumbe anko na edie guyu. Gai mwalani. Ine goma. Draiga de motigere kanairo. Gide mwere iro mukiria megate. Tabo tige. Wale anu. Hata ni kwa sofu. Mimi nimekuwa nikiwatafuta. Polisi wana watafuta. Arabu nyi mko hapa mnakula mikate. Leta kwa mkate. Wita kwa buda. Sema samosa. Okay. Tabo tige. Shina samba. Ikadu idi. Hata utinga ewe. Ikadu. Anikuwa nikuwa nafikiria ati ataenda pale akiwa peke yake. Hey. Hii kitu kulingana venye iko. Inaonekana ni chuma lakini. Kitu pale bikube ime. Yani pale bikube sasa. Yes, labda tuweze kuiweka kwa moto. Wewe mwendwa. Tarehe maema hiyo. Temaema hiyo naye kawaitu. Aletoa maji moto. Anikuwa kauliza ni maana yake? Tanjiwa, odoreke dauti. Dauti, dauti gani? Ni jikaga siama na moriru. Niwo kanafanya pale miujiza. Right? Kanyamo. Kana kairo lani ni. Waza kuuga kaitiria maji moto. Maji yake. Cheki kana tani kuwa pale dhahabu. Angalia. It's Neoguo tokere na mu magegani ya guku. Yes, atan ko alishaga giki tigithomo sini akiri theri ii makata masomo ini akiri tubu. Wow. Kaito to adho magira ko no ngai adili sini kane to ni ndo tutasokaga ama ni benyezi ya tukwa tunarudi shule. Kumbe kitu iko na maandishi safi kabisa. Imeandikwa pale kwa lugha ya Telugu. Ime kaza rosunde. Ile language ndo mnatesukunde. Tunarutu mnatesunde. Kiki mwenyewe pale kumbe hakuna lugha wezi akajua. Kitu ni Sanskrit aina. Achela hatto ya. Right. Ishitam dwara. Kitu na ambacho hakiwezi kikasukumika ama kikahamika ama kikahama norede noyua. Ole mara liruga jega ali aluga siyadhi etiga wana. Sasa kitu lazima tuweze kuidecode. Nyamwikiri ya miaka thate. Unaenda kwa jirani watote. Kija kadaisha ni aje. Inataisha hivi. Na vini takina. The mountain lifted by the figure. Nufu fetike tuara. Ai. Yendi. Ako nukugadhi ayu. Kitu miandiko na Telugu. Sidio ni Telugu. Kunjo telisi ni Telugu. Na itala kia menyona ki. Tuwako ndi mudo ngobe munu. Right. Acharance mean what cannot be moved. And what cannot be moved ni mauni ni mountain. Kisha, the mountain of Sri Krishna. Oh. Nigiri. Gotabara giri. Ate hote. Matura. Eti mean metura. Safi. Tunereki upandu wa medura. One. Right. Modhi medura. Na mwemenye, ligali si yole tebara. Ekale kakadi na katiruga maga. Ile ya yule jamaa isi mamagi. Na daigua kerila angaragu. Lati. Na wana mwende siyo nemo idhiramu. Kwa huo kakave. Umo idhiramu wa kero wate. Degoto kuwa. Sasa kama ni muislamu wata bibeba. Nyita. Besa. Na mwoka. Tudhiye. Jamaa kapatua japa na pesa. Arabu penye wanaeda. Nege dhurai. Jina Suraimani. Tuanumwe katia. Tunaereke upandu wa medhura. Te medhura. Medhura na eyo rutu igari yaga wadithiyaga na menye tureda kuhitha turasa rio nethi gari ni Suleima jina ni Suleimani siwezi fanya vitu baya baya pia zia kutiga na kena ajaba we goza kidogo kamua kio ya pia na mwigu wako umete siutachi kazi ya hapa kwa Mungu uwezi fanya kosa lolote uwezi beba wakora dole he bia onaga ya kio ni kuhumu hata Mungu anajua kumekauka. Nini? Na nikio kulegete beza abere Suleimani. Ithe digwini negena. Nilisikio kipiga kerele ukisema kumesota. Yes. Understand. Fatani mongole jaba igana. Kiaru ilu. Gishikaga. Bas. Labari nekue. Tukenete. Washalala. Sasa cheki mwenzetu. Wakiwana kamanzi wamewekwa kule kwa buti. Mwanzo ni kwamba kumbe orede pale. Hawezi wakabebwa kule berbere. Orede pale biku buwa sasa. Wewe wenyewe ni maen pale bini masasa. Cheki japa. Uwe, nikuwe kila gitaksini. Gene te. Yes. Codes. Iwani kila zilso? I'm a graduate of Hindu semiotics from BHU.
Kike pale kumbe ni graduate kabisa pale basi kumbe samanze pale barua zote za kindi. Na wewe katiki unafanyaga nini? Niende daktari. Bila kuni kuruidhia. Eh. Oh. Teo, kai kuruidhia leo. Na unasema ngoo. Kale kwa kuko. Kuko nyororia. Kumbe sasa una habari nini? Imagine reward ya 1500 katori tuinaide wate. Katori ya dua bata atia. Kasafari ya kakuwaka. Ukiwada pale kumbe sasa hapa. Kwa kiba iwa mguoka. Safari kwa kapale ni refu. Kagua. Pale basi kumbe kwa pali ya za polisi. Tora katona nike muku wete. Tika na we na we. Muru buru buru adena mugima. Nini. Hiyo tu ndia za nga. Wakachiliwa. Imagine. Uyu anaitwa Sulaiman. Yes. Uyu nae maskini pale kubo na habari nini. Maskini iwa pekua pekua tu pale bikubo kwa wenze tu kukote wa edako. Walala. Mwanaume pale kumbe tu yu mwangalia pale manzi. Urembo nambo pale basi kumbe yuko nao pale kweli. Ni wakishua. Aude mo adola unna rindi. Adola. Hana udesi madigadu. Asala mi mugridi alamela. Adola unna maku. Yedo ola unna nu. Yalamela no. Aude kwa alane mela. Krahacharo. Krahacharan gulab jaman kaya to Suleiman sunnan kaya ka. Ala sunnunol dintu adaba lo kutsune paduli yadra tura jempei pootsu ka. Nino ma set kappun nanji. Update chuna haji galna papa. Kasikia ni safari ya kuelekea kina agofu manze pale bi kwa gani mchezo. Tizama mambo. Asanti sana. Toka bago tu wabaga siye negoko. Auna ni mea danire. Yani dio turase je kuguru na keno ku kia. Ndima. Eh? Ai dhuru. Aina guri. Idua sio. Ogeta busi. Mwadhani kai. Negosoka na gosogoko. Gosoka na gosogoko sasa. All right. Cheki sasa pale walifika manze area za Nyweizi. Wakaweza kuona pale basi kumbe na kunazo milima. Nuraba tagiki. Mimo ndo magema kwa mema TV ini. Hai. Imagine tukipanda mlima kama huu. Hello. Sasa tufanye. Mlima ni mkubwa zaidi ya sana pale jamaa. Itabidi pale kumbe tutazoea. We. Ando ya kari kimareti. Naone kia dige. Fatani maadete. Yeah. Arabu sasa cheki. Mapicha zao pale kumbe kwa magazeti. Wenye wanaziona ni wasewa bangi. Ni ya kajose. Wawa. Buda, diwari waki wote wawili. Bada. 1500 banzi. Bazenga. Hapa tunazipata pale bitu ukweli kigafra. Hakuna atitsao nini. Bana namna gani manze pale bikumbwa sasa. Right. Hapa basi ni kupanda mrima. Ni kukwea mrima yani. Tizama maneno. Aha. Wow. Gukuda kuira. Niyoguati, niyohoro munene. Alikuwa amechoka. Maka itu tiguthi rege, ni reke haru ki aregu. Unaona tumefika. Manze digeti ya nini ugu riu kwanja. Tutaramuke tafadhali, ni tafaint. Acha maana sema amebakisha kidogo wa faint. Wakarudi chini. Kurudi chini, walipata basi kumbe cheki. Sulaimani ameado. Kaifafu. Dole chalo, karu teri poti. Orang sini ya giri makan apa tanah ni sini gigi dewe. Ya? Sasa wakaitaniwa. Jangili na adunde, aweze basi kumbe saku wapata wenzetu. Kwanza cheki pali walileto. Mudhuri, niguwe niguwe. Tatire na uli witiwe tulia honoko. Gai, one baga. Police are looking for them. Na orede pale wanapia na pale basi kumbe 1500. Kwa yote na mwenye pale atakapoweza pale wapata. Ni make mako. Soga. Duke. Okay, re. O make tu. Ya kero wewe ni demo mudhirimu. Mudhirimu kitu gani? Kwata. Goru wewe. Wafungiwa pale kwa beni area za nyama. Wewe bidi mudhirimu. Mudhirimu gani? Kaifafa. Tena kwa chumba kimoja. Tuweza tuanyu. Tuwajiki ya liko. Sikiki! Eh? Tafakiki ya uri, botlinka, lomle, lomle, lomle,
hata heri manze pale vi kumbe nigeenda kuwa na fakil juu ya kukosa pesa. Wewe mwenyewe pale unanipatia kazi ukijua vizuri yule mnanitia tabani, kwani rada ni gani wase tidwalu jimi negoma moru mothe mwiga gira ngoma zote uoga mnaekelea shetani. Yes, leo kone goma moru unaekala naji kama shetani ndiye mbaya abotige. Wewe kwa jana unaona niko rashali muno na ni nani huyu anatoa hiyo sauti? Kumbe kuna mama fulani hapa na ni mguruki amewekwa pale, kumbe ni yule yenyewe. Tumna dai one morogi huyo ni morogi direct, huyo ni mchavi papo hapo ila nto lakini msi tuna tupu. Sasa unaona benye pale bi kumbe anaongea hata ili niende kwa mosque yenu hata kama ni nini kuliko kukaa na huyu mzee hapa ama udemu hapa. Anaonekana direct huyu ni shetani, anakapaga ona kile ugeidhiramu oko wote kanisa akuri kama hakuna kanisa karibu hata ili nikaokoke pale ya Waislamu. Right, kaire tukumbe ilisemekana ni ya bambo. Kumbe kwa pale basi wanasema ati ametokwa na wazimu, ndio maana walikuwa na mtesa tesa pale. Basi kumbe area zenyewe mbaya sana, wanamuita mchawi murako tena na ukafugwa kwa wenzetu. Mwanza ninga iwa igoro na thetoneke gwathi guthiika gore gore ma ni makarai oya lagiri sinwo choma fanya hizo majiki zako wewe mchawi chapa ile kero bura ta hiyo pale kitanda ategua. Kumbe jamaa tufanye hesabu akaweza kuona hapana ai mtigo dhukia mwanawe na dia kiki iwe chapo pale. Basi kumbe baya sana kuangalia hii dirisha grill yenyewe inaweza ikachomoka. Aniko abu ni peta weli yako sari mani na wewe na hiyo hadi kachivu yako mwanani kai. Jamaa kafunga vizuri, akafunga binonziro tadoneke ndohorele goni tigiri utoke sagiru turutanagi hivyo ndo tugiri tu wakishagi huwaka tunatolewa. Kisha mama ameweka hapa anapatwa nyaunyo maskini pale kiuchinga uchinga kwa nura mi kwa jaredi fanya hizo magic zako pale we mchawi. Na mwenye pale hapa iwalia ni bradhake tuonye magic isio siya kuwe tuonyeshe hizo miujiza zako utiyo kage jesi. Jamaa kaona hapana ai tiyo fata kutika mwanawe ni ya kihuru wa mijaredi kathik doka tovi oh mwiko mtu yiko gara ya kogera li maeni kanjoke cheki alicha kapita pale katikati mwao. Kisha kapata jembe ni kuwaba kuluta mwodhi ile mwodhi ya kwa gira jembe ndo walitoa tera ibara. Kumbe kike kuangalia akamuona kathika akajua vizuri inaojaba yoka kuniokolea. Jamaa amekuja kuokoa jahazi muda wa kuharakisha. Jamaa harakisha bwana ulala ulala cheki kero dia lijaga ine yoka na mudhiri yauga atia yes komeno unapika mtoto wa wenyewe hapa aje kama burukenge kamdosi chini. Sasa una pale mdosi kugogwa hiyo ina yani pale mimi ni goli sana wasee hawezi pale wakaigililia hii sio ndio mbona leo yako. Kana ni tego chomete wakati naona si yako ama ni mimi naona zangu. Abu antai ha haraka wa mtampugua huni si stagu we sorry pole ya chunga sana mimi ni wale mabazu cheki. Sasa kaini tu nikafuguliwa pale basi kumbe chap chap ashiria bango net ya tia we ndio peleka ya pale kwa nyumba. Right, kisha na maana watulie pale waogoze ni aje kakrazi ya kuthini jabe uga mwiki igirio nyumba na yage tonya ai mpaka Suleiman alikuja ai na siyahika na dileigwa nguru kana sere esoke yume kenete ala. Sasa kumbe kako sawa hata kana pale kumbe shida yote ile kanaitwa Komari maskini we ngopei manzi mwenye hana shida yote. Sista kwa yuko hapa sasa damu ruta agoma tana friend marini mita na mae sasa kita urji wa rbavilo padi tani chanipindi tanu paddo gila gila kutkoro sefa mai bavilo teldo kallara chusi bhai padindi bhai paddo wana prati sari tani irchindi irustu ne undi tani irpuni mirandar pichin jesera tanu bhai ani irta yanga marchado skisa B
Mistake alikuja basi kumbe kwa hichi kijiji, akaweza basi kumbe kudedi. Na alikuweza kudedi basi kumbe mkaweza kumchukulia vibaya, eti ni kwamba basi kumbe kike mwenyewe pale basi kumbe anakuwa na shida. Lakini yeye mwenyewe ni venye tu aliweza kustuka sana baada ya kupata besti yake pale kumbe akifa kifo kingine pale kumbe cha kiajabu. Mkimkuwa huyo. Sababu yeye mwenyewe huaga yualia. Ndio maana huaga mnamuita mchawi sababu ya kilio chake wanyina. Oh. Katoa kioi. Uy, sister Johera. Brother we nugu. Sai. Bro we ni jetani. Tau umekuwa kiniita mchawi. Igalaka dikutunde chusanu. Yemi tukutunar baya. Jamu unatafuta nini? Yenduku vitutunamu telisikani. Yemi vitkalo yakada vitkalo tiritan nido. Hmm. Ya. Wanidato tu yekira tura asalia. Na ata tujui paruba sakumbe na kiwenye kiko. Yakada ina vitkalo baya. Such ebru ya sasa. Kani konde kutra na milte matram. Prana sangatamani pedala sasana. Na mchunge sana basi kumbe upande wa northern kuna kuaga na hatari inaoma tena zaidi ya sana. Right. Wakachungua pale basi kumbe safari moja kwa moja niweze kupanda basi kumbe ni mpaka kule juu juu sasa pale via vilima kule juu kabisa. Tiriri. Katika. Hebu tizama na uangalie vizuri pale side the other. Bash. Hapa basi wakaweza kupata basi kumbe kunazo michoro choro. Za zile mapikok. Kosha pale zile peacock zilikuwa zinatumika zaidi ya sana na Lord Krishna. Right. Na waliko pale angalia na kutizama vizuri. Aish. Katika kaita kuona hapana. Hapa kuna shimo aina. Na wakuna kare kaburungo pale kapiko kaina kaliko kuwa pale kamechoro wa nusu. Jamaa kachakini ya kaiza kuona vizuri pale kumbe kitu yenyewe inaweza ikatosha hapa. Meje kiga ni rawe. Hapo tige. Kago yenyewe pale ni sawa na ufunguo wa kuweza kufungua pale ni area the new easy. Tizama. Yoro kigima. Ra. Alright. Anikuwa na zionea maajabu. Weka ziki uka atuonia maundoe. Nuhigu wati area giniero ginewenu wemurogi wa kagogo. Sasa cheki. Area pale kajifungua. Anikuwa chayo na jua. Guy. Mange yono ne guru gere jesu wadikitu. Gaso. Tatiga. Note of kufdhin and play bigu that giri. Rada kundu kilipenda basi kumbe tata. Cheki maneno. Toke tonye. Kisha na maana kumenyamaza giza. We. Aleluya toto kutundika. Maka yoko toi kira akira kukua togo kuwa ni. Maruta. Ini giza tupu. Anko wata uzinga tumia technology. Chaji. Simu inakuwaga pale na torch. Na nema. Hauno alia. We. Kitindi. Naka yomodo onadare yonai. Sina kwa tisari karapatle di intaludu. Sasa imagine ukiwa pale area kama hii stima izime we oh niwe tadie bere waga ni uramenya guko wega and come mlimu ka hivi tadarande follow me fateni mimi sasa kahora turamenya tiko wega tunajua already pale basi kumbe mambo ni non zero kidogo pale basi kumbe jamaa kutizama vizuri akaweza kuona niache aha shaitani. Kukari kwa goma. Nkedo, achiwa sanande. Achiwa. Kuna kitu nambacho pale kinanukia hapa. Taine. Ewe huti ya kerele yeru. Enele ya green. Kitu nyo pale kumbe chiki. Aono wake. Itarifu. Ndiyo nani ya green. Kumanisha ni kumba kumbi urede pale hajakauka. Inamaana ni kwamba kuna vile basi kumbe sama nze pale vi. Huwaga kuna ingia pale mwangaza hapa ndani. Timu wakacha. Yes. Right. Photosynthesis. Kani igolo mlera. How is this possible? Mwangaza pale kwa hili kevrote. Wadu magia kire ma TV ini. Jamaka kumbuka vizuri. Sarwa samasena furu. Alivyeza kupatua basi kumbe pale maneno na huyu pale abad. Na ukaweza kuonsha pale shida za dunia. Ziteza pale kufunguliwa pale na maneno ya mdomo. Dreda mso kero lea guga. Sawa. Na turipitele. Sawa. Oh. So kero ile saitani ya toge ile. Tamaso majo tergamaya. He. Asa. Kulo japtal sinu. Wee nani unajua kenyo unasema yawe. Roi wandra kula saitani loa toge ile ini taimu. Nani dauga kahora. Tamaso majo.
జ్యోతిర్గమయ నియోగుగా కిడా బైవి ఒదలి ఏ అకనితు కుయినరియే చెక్ ఇట్ గై మదను ఇగురు నాది నిదాకుర నియగో తుయతనిరా చెక్ యాన్ కొకుస్తుకా నియరేవు దాదియోగు చెకి మంగాజా uliweza kutokelezea basi kumbe ni mpaka saidi za pili toko ina sasa itabidi pale tumeiba hata sisi Niko anilita kola kwa dada uti ya koina cheki reflection pale basi kombe sasa yule mwangaza unajaza basi kombe ni yurga denyewe pale basi kombe kagua maneno wakuna yede ya tena na wakura kuono na miujiza tizama kitu basi kumbe ugedha nipango lakini ukweni kwamba kumbe likuwa gaime jengwa pale basi kweli sasa hivi ni kama temple kulu upandu wa pili yalara how is this possible technology technology moto sound dynamics and design sir mama ante anikuwa kauliza manzi na nyamwene ronde kade ina koira hii kitu inaonekana hii kujengwa jana yani hawa sawa likuwa gana ujuzi mwingine kama huu ni yes siliki mentina scientist level onaru Manzi akamwonyesha pale hakuna mwenye anaweza kuwa mwanasayansi wa yani mzuri kama wale vijana wa kitambo ama wanasayansi wa kitambo. Kidogo sasa kuna burungu na nyepale iko side the other. Ndokigire. Wewe mbodo. Guy. E kama utarida. Wewe ndiye mwepesi. Nyakuwa hiyo kitu. Hey. Sasa mundu tisoma. Nyakuwa haraka tunachoka. Sitakana bet kosa. Tu. Ankora na gioni ki. Yana kame yako ati yini ni ngaruti tayaku ni muikaragu ni natumea kane jikagetie kaira tukubu nabari pala geza kushapala nyankuwa kitu bash sasa washapata pale kube burungu ya pili shida ni kupata basi kube pari na penye tempo na lilimo ili kwamba weze kupereka ile burungu ni yeri ya denye zire awasa kota hotu aapwe yeah right the crocs fresh kalu bale kabisa ni kwamba kumbe una habari mambo namna gani sasa ili baki niweze kutulia ni area zenyewe maisha pewa pale msosi na kadhalika sura imani ni gozo gera zoga wanda bitte tagintis wana sura imani ni wenyewe hata ajira nyuwe sanga tagu bot ite motto madre maati ide na kalawati ya kwa nia kumenya ni nutte mohan vichar ni nove mutta namake ando chindalsa mugamani zaka tigabana timuleke ulale kaki munacheka nini Sasa kitu pale hivi jamaa kashindwa ni nini hii? Baba please. I want to any I wanted to see what is it? Kidogo pale kitu inachomoka. Jamaa kuangalia kadisha ni telescope. Telescope? Kana unaona telescope? Ante telescope ni nuela kanona. Na umejuaje kitu ni telescope? Sababu mimi mwenyewe ni mjanji. Yaani mimi ni kadhika. Yule mwenye uoga anazidua kila kitu. Yes. Kasa kwa kati deka nyamu. Yako ye sawa. Ala, mwadhani. Abia kwa wayate ya rosine. Kumbe sasa walikuweza kuamuka. Suleimani ndiye alikuwa wa kwanza kuamuka. Muga eko. Alienda poduna gona. Muga madamu yuko hapa. Sasa hapo nje mugdaji kan bichikle ji. Simpati pale basi kumbe pale na penye madamu na alimo. Kwa hivyo agedita na ido sito sio the. Ile telescope na kale kaburungo pia. Mara yako wete ginya bagi sito. Yani no atoye muatani kai debe ginya irio dobe si ni watu yara atoye sio sikado sikwa gana expect pale kumbe kiki ataweza pale kupinduka na kugeuka kuwa namna ile lakini kidogo katika patwa da brow yes sir wololo the bundekada desert hapa ndo walitetwa kwa desert tena na unataki pale monio anachonga mikuki jamaa ameko upside down Apo kitu pale vikamba iweze kukatika. Haya nao amezikwa. Tikoeka. Eh? Ekali shaitanishi. Olera. Wewe brother, brother eko. Brother gani? Cheki tumzai. Arafu sasa jangili mwenyewe pale kombe kaweza kujileta. Aha.
Raka, no, unaniona tu akimenyi mbona wewe. Nilisikia unajifanya kimenyi sana. Unajua mengi zaidi. Ukaada pilla chetulu mosipoyina niki enduku raisa asalu. Oy. Nee gurinchi aa Rao. Ma Sharma cheppina maataliki. Nee chetaliki. Asalu yevana sambandham unda? Krishnadu ante Arabia samudra nundi Atlantic mahasamudra varaku moodi padina oka mahaj. Yangili sasa jua ni kwamba nikakwambia iwe taka ile bango. Kabisa yeye mwenyewe pale kumbe aweze kujinufai pale mwenyewe. Lakini mwenzetu yafanye pale basi kumbe for the greater good. At least yari magojo na nyepale via na kalia watu yaweze kuisha. Makosa. Maisha yarudi poa. Oh hawa nao vichwa bila mwili. Makosa. Alright. Awakas muna. Neno nini champano. Even if I have a chance, I won't kill you. Je neno. Champe awakasum. Aprakurti ke badlasana. Maskini sasa. Tawapatia nafasi. Begio munene. Mimi. Edoni ndiko totiga tutare meri. Bad company. Inevitable company. Na uwe mogo kuwa. Jehova. Leure. Suraimani. Oyo nani uramenya kuri yari. Suraimani. We. In the world ya. Kumbe kidogo jamaa kucheki. E matara. Niki mutararia. Tugi yata cheki Suraimani. Kia mugu nani. Mulikobua hariragu. Hii diyo mashida napitia. Aoka. Ye. Matatle den tanta. Kumbe kidogo. Makosa ni kwamba kumbe pale biwa se mutateseka. Cheki jamaa ni ajiri ya kongara. Ui da kuna kaimadhena ni mauru. Kidogo akaona ni kama anaona zake. Ya. Na igona niko waluru muo. Kumbe hapa kuna tuk-tuku inakuja. Aya. Egaka, egaka. Sasa walifurahia na walikuwa wamemuita manzi muizi. Walikuwa wamesema yeye mwenyewe ni muizi. Krati. Prakuti. Adele. Muga madam. Noaka. Egeje ili otoli voti. Muraje tamu ikidai. Ha? Tabogeria. Nine nine daka meso kete kiongo. Gala? Mtani skold eh. Tu. Sorry neto wetire muizi. Tabore tomai. Teki. Jalan kalian aja. Rajin amu, gua tiap hari. Ya? Tengok. Ah, ni ni tu si. Oh. Ah, kita ni muka ramah dan muka fakwal dia mata ini gua sih adu. Kau. Fasa kau jadi Suraiman. Ujui ni Muslim, hawa si dangkanya. Yo dia bayar. Yes. Nasi tu. Yo nasi. Tell me. Ikan kapa kubu ini katika. Oh ikan. Eh, ni gua. Nilisema wewe ni cheater. Ona wewe ni ugire. Tamota hivi hata ni yego kuoyo. Kumbe kike manzie pale bin. Waka gia kama kutoa. Thank you guy. Asante Mungu. Oh. Kumbe niwe wa daivia. Ruga ni mwathani wa ajigira ri. Eh? Wa ajigira piro. Kirio tu giki. No no thank you. Eh. Amukira gatho. Tuk tuk kazini wewe. Ya koira. Haki padukundi ilage untundi. Andike ukadane welano. Nilijua pale jamaa ulikoga pale mlevi. Nikamua pale kuichukua safari kwenda peke yangu. Na kuna kwa sikini kumbe kumbe pale vini aje. Kumpata kinuthi ya kweza kunipatia pale kumbe story manze pale vivenye na ambavyo na ilimo. Na pale na penye basi kumbe inaeza nikaenda. Kike, manze pale vya kwa ni kweza kuchumoka chumoka. Mishila mikidari sa pisa karavekti. Sasa madam, uko wezi ukaenda peke yako. Unahitaji mtu wa kuweza pale kukusaidia. Kuna jamaa na jina Than Park. Vinpantak. Vinpantak. Shiano wangeto taivia. I didn't cheat you. Niko na wewe pale basi kube mpaka wa hapa. Wanaona ati? Eh? Eh, nitoko alia. Weli, toko gia na miyalio. Cheki maneno. Papo wapo manze pale vikuli. Ruga mapenzi pale vikumbe sasa ya kanza. Asante sana. Ukujamaki waza na kuwazua. Bado manze pale keke wa mtu pia jicho manze la mapenzi. Babara ira hata ni gani? Aha. Adiga nanu nenu adiga na kevarunu vani. Adiga ninu nenu adiga ne ninalale nani. Yofuto nanu kosina vega yamai nole. Chupto pira pina de machina kade ila kade kada pati chana chana kada la
వెల్కమ్ టు మై స్పేస్. అనుకోని ప్రయాణాలు, ఊహించని ప్రమాదాలు, ఇవన్నీ దాటుకుని అస్వఫే కబీసా walinunda basi kumbe kwa mzee fulani hapa huyu tundu na mwenye pale walikuja kufahamishwa kwamba na kwaiti angeliweza kuwasaidia na wakashangaa sana ni mwandishi wa vitabu ikiwa ni kwamba hana uwezo wa kuona na anajua mtu mpaka pale kwa jina Kartikeya terele mzee wala kugadro unaona ki ngobeno Ni yakinya saidi yake murugira kenete. Mwadhani. Nake negeria liguo. He. Mama, oh, waga tu mumudi kenywa. We. Hawa ikata chai. Atirire, we no unywe. Wale kuga andika gate adiko dorona. Na ni mwandishi wa vitabu. Tarigwa daliko. Tami unaweza za zingine au to kashidwai. Wakaweza kuonyesha pale basi kumbe sasa pale kuna vitu zingine na ambazo pale hazifai kuona na macho na ambazo pale wewe na mwenye uko na macho wako unajidanganya waona kila kitu kaliko toruma point come to the point nisonga pusa la danda pratidini dunia inakuwa pale ni kama kitanda yani pale bi nchi maskini wa Mungu manze pale bi kenye kiwaga kinalalia maji sora mwezi nyonaji tona ki Alia na barabu Onaki Weo neto yari yari Wasimenya ni yuguati Wacha I make it easy for you I will make it easy for you Vela samutsarala kritame Ipudu nadani kanna Science and technology Far advanced gunde dani Nammina walalo Mr. Rao wakadu Right Kumbe sasa pale basi Msena jina Mr. Rao Ni mtu nambai pale likuwa kwenye mwamini pale Science na teknolojia Na namaka Na orede ni kumba kumbe sasa pale Yerto Alikuwa kapare na imani Na ambao haikuwa kapare ni sawa na wale wengine yeah. Wakaja pale kwa familia ya maprofesa Yani watu nambo pale basi kumbe sasa Tugamaneste Walikuwa gamanze pale vi kumbe wana tajiriba za hari ya juu Inapabukla Rao wakaweza kudesha ni kumba watumie pesa Waweze kutafuta basi kumbe sasa burungo zake Lord Krishna Mwanzo pale basi kumbe zingeleza zaidi ya sana kuweza kuwaokolea watu Lakini walikataa kwanza staranu alikuwa basi kumbe ni mwanasayansi mkubwa alikataa Lakini Rao akaweza pale kuwa hakufa moyo Akamwe mwenyewe pale basi kumbe ateza kufanya utafiti yeye mwenyewe Haralu vyadhulaki aushadhalu The Divine Zero Nikshaptan chesu na akankana ni kankun Ariyamuwa ni kweza pale basi kumbe kuitafuta Paradama nukunaru Yeye mwenyewe bila pale basi kumbe ya kusaidika na yote Na so far amefikia pale mshafikia sasa Kartik ni approach ni Rao kadu Vidhi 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 kedi arhata kalavani కలి విపత్తు నుంచి రక్షించే పరిష్కార రూపం నీకొకటి ఇస్తాను అర్హుడు దీన్ని అవసర కాలంలో చేరుకుంటాడు వస్కియనిని అంకొయక అల్కొగ యువామిని హిస్టరీ ఆ రోడ్ కృష్ణ నా అల్కొగ యువామిని కమ వెన్య కృష్ణ అల్కొయెజ కుడైషా ఇలే బంగు ఇటేజ కుంఫికియ పాలే బసి మ్తు నంబౌ ఉనైతజిక ముంద నంబౌ ఉనైతజిక నా అల్కొగ యువం ఫోటా బసి కుంబె కదికియ కొరోరోతే నా చోచోటే అల్కొక్వా పాలే వకిఫాన్యా Na kata kujua pale mdo na wasa umefika Wakati ya likuweza kumuona pale basi kumbe sasa katikia upande wa dwaraka Na kajua vizuri Sasa ni time na wasa Wakueza basi kumbe kuipata ni ile bangol Mwadhani kai Respect Without due respect Mentioned What is your achievement? Mere matlani matlani Wewe ni mwandishi wa kitabu Secret story Yani wa vitabu Stolen medical inscription one time sir Sirizaku pale basi kumbe sana historia ya Krishna Sa tafadhali Nyanake Uinyo mwana kwa saina kara Kanepe Mwana kwa miji chaka ye kire itewega Alaka Mwakari kwa rona na iguro Na dheni ye ni kuwa kuwati Yes Vijana wa squeezy Vikrishnone Deo Tabu na matatizo Manishi ki nela ki duran chayato He is biologically born and brought upon this earth Waskia nini Aina para medha Unnata vilola to janma tisukune Ii nela medha ladichina manishi అతను చెప్పిన ధర్మం మతం కాదు మన జీవితం గీతతో కోట్ల మందికి దారి చూపించిన అతనికన్నా
Story ni zake basi kumbe sasa Krishna. Nenye namba vya pale basi kumbe TV, yani pale miungu mwenyewe. Ungeri mchekia kishina watu ungedhania kwamba na kuiti pale kazari wa pale basi kumbe ni area zenyewe hizi. Na ukweli na kuatika ni kwamba kumbe alikuwa gajiwaishi watu pale kumbe sasa ama na, yani na watu. Kana kwamba yeye mwenyewe alikuwa gapare basi kumbe sasa ni miungu. Sasa ni kwamba kumbe mpaka ile zile enzi. I don't know maara gina makaugai hee mudoe uli akorogwa hana. Lakini nikuulize ni musician yupi anaweza kacheza muziki mpaka ngombe zinatulia? Ni mfanya miujiza yupi mwenye na ambaye pale basi kombe sasa anaweza fanya pale kijiji kilichokuwa njaa kipate msosi na kiswai pale pata njaa? Ni mtu yupi yule mwenye na ambaye anaweza kapigana vita akiwa peke yake na kuongolea pale basi kombe vijiji pale bikumbe kwa wingi? Galato wasanti pinchina atanika na prekruti na tenches kunda. Right. Yani ni mtu nambaye pale kukiwa na kiangazi alikuwa anafanya basi kumbe kuweze kunyesha. Pia mto tirigei sudarshana chik jamali kwa ni mwana genetic engineer. Kinetic engineer ya maskini likuamba kumbe wa sasa hivi hewa ikiharibika yeye mwenyewe alikuwa pale na uwezo wa kuweza pale kuitengeneza. Kukiwa na climate change yeye mwenyewe pale basi kumbe samanze pale bii anaibadilisha. Kukiwa na ugonjwa makosa pale basi kumbe yeye tu ndo na mwenye alikuwa kwa tiba. Jamaa yule munda pale basi kumbe kama Mungu I worship his excellence. Wacha wa mudhe wacha tu hey mudhe ngano hata matomenye maruto teko hi thank you baba ona kasaika uge heru da kanywa hey devuni pujinchana kana artham chesukona avasarani na mimmani chusina tarte telu wasikia namna gani sasa umefanya niweze kuelewa na kujua kwamba kuna kuaga pale basi kombe sasa na manufaa makubwa ya kumjua Mungu kuliko kumwabudu. Unaona purvam dinni parvatala meeda vaade varu saptarishi nakshatra samuham Sri Krishna tapostalam. Right. Hii ni Sri Krishna, yani Sri Krishna tapuntaram. Hii ni ile pari basi kumbe burungu aliyokuwa pari waitumia Krishna manze kucheza muziki. Tapostalam ante Chandrasira parvatam. Chandrasira. Hivyo ndo unavenye pale kuoga wanaitabua. Kadikia ee karyaniki vaidyudaina Sri Krishnudu enchukunna maro vaidyudu nuve. Right. Kumbukani kwamba pale Sri Krishna pale kweli mwana physician amekuchagua wewe tena mwana physician mwingine. Hakikisha ni kwamba umeweza kuitibu dunia, umetibu ulimwengu. Niguwa mwadhani ni dahona kwa mwadhi hehothe. Woi, maskini kumbuna habari mambo na mnagani uishi pale vikabra waende. Walipata urede kikiwa kimeumana tena zaidi ya sana. Muadha ningai. Tatiga. Ruga ni mbaya. Wakambo pale kwamba niweweze kusimama. Na ukuri na watika ni kwamba kumbi urede manze pale vini aze mambo. Uishi manze pale vi wakashidua sasa tena. Tuaroga miyo tuweki atia. Mbambuduki pale bikube kona zote. Makosa. Uishi. Police surrender yourself to the police. Na ukuli ni kwamba kumbe wala sivyo kata umana baya. Jamaa kionaza. Nye dila nyitu. Akone muhariri ya kwa nyitu wali sawa sawa. Kumbe kule chini kulikuwa na moto. Yani mto samahani. Na mto wenyewe maskini pale basi kube ukona theruji. Jamaa kawanya hesabu. Nikapatu ngeza ambira maine mayu. Ukira tokwe kai bie kwa jada dede kerumi igetoro leo dada dira kube chata cheki kenudia iwaona pale hii ni baya kadhika tafadhali oya moko iguru ulenda kuguru kama ni ume mwenye nataka kutoka atoke tamwenye tele iwega airetu fuga city belt makosa Mr. Sroimani ne kwenye tele bas fiatua kumbe sasa una habari nini kwa muto sasa kagua jamaa na kuambia pale basi kumbe huu ni chizi unacheki theruji pale kumbe imekauka kitu gudhania pale ni grasses kagua katongo nie dakora ni na dhina ndio sio kihoro ya betete makosa bas iragera rui riu ate muga gasia masia jesu polisi havana munene hiyo atuwete vuata hiyo kubuata ni ngoli sana he na kaine mwega tutoda kira kami gaga gatira ginyanga guru guru kumbe kenothi aziwa na habari si ati ni karami abana kanji nero we tewe when he do anyu abagiru no we
Eni, ruko iko na theruji. Bas, nyedie gwetumira. Aniko akajua vizuri kimeumana. Kabua. Na ndio maana jamaa yuenda na speedy. Na rafu magutane mathira. Ngata haiko. Wa? We, mani. Actually munene sijui kuogere hata kikiajui kuswim. Ati. Italikieto ata sisi atujui. Ata we tiko guo oraloga wetu ferai tatero weru ria turetu ferari ni ruo ru ni ruo ria ru ehuta kindu kingi we tumia we eni yes hapa utafulize ile pale bi ujawa iona ololo kichis man 40 km per hour speed maintain jeste kitu itatupeleka at 34 km gomeno we tumia tari vino sera dicha hapa mudike ile rauga sorry da tumia cheki mabo ukuri ni kwatikani kumba kufika hapa kagari ngata ikaisha bisa kogio wapi kogio Suraimani wewe gate gari ene ndirathukuma riu ni hindi kuurira no niki ndiraruruma ngata wendo kuone tetawa wake Suraimani wa maguta woni paleta ya ngata mwanzi tuiki ati ha wacha makosa sasa na kagari penye kamesimama hapa jua ni kamzito kitu itaanza ku break ile pale ice kagari nakwambia pale katazama adu mweki ni mwiguwa kuirutorora funda hii ni kazi gani one gari yako ni ahuruo ruhi aiga ko ruoro ina ni guithamba guithamba riu sasa hapa ni mchoboke bio bio fasta kitu pale vita anza ku crack na iki crack noma ine gomera tu ready tu tukalire woi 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 bas cheki area ni telezi wacha tu aniko takwira wetubira wethabira heothe heothe Suraimani tabai moke na kitu pale basi kubwacha jamaa tena ameacha nini bagi na ndio ina murigo murigo twatiga the bag na diko na mali sasa tena ni kuiendea ndio ile pale agiangai kwa ida no remo tanyita yaha jamaa kubuna habari akaona liweli waro eh eh oido itagetiga kuna vitu siwezi acha. Hey, hizo tukiacha zizame tena pale vitu tazitoa wapi? Chamaa sasa ndiingie ndani pale kumbe chukua bagiko, fasta fasta pale kumbe na habari mambo na habari kadinga kakaanza kuingia. Oi! Bas. Kanik! Niyo gwari ndo wathi ugwe. We! Wana Johana mufati dania. Ololo, makosa pale basi kumbe mambo na mna gani? La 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 la. Makosa. Uje manze pale basi kumbe za za kimeumana. Makosa kadik cheki manzi brungo ili jigawanya kagari sasa nikatabe aniko ona nawe gai mataba ya masiyo manyu no momoko nyitithanie tonduri ruka sasa makosa pale basi kumbe ni aje ujue maji ni baridi kagari yori pale basi kumbe kameingia pale kakiwa kote kote wa ndugu nimethamba kama utashika hizo mashuka already pale kumbe itakuwa ni goli usianyoto ndugu baba kagua wa hii ni goli hii ni noma la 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 tuduri na morete goare ishi chini kadhik amuri na ngiti kuona gishuka yake mundu ugwetwa Suraimani tondu rire tutafanya tutadu we sojo deputy no kai eh di chunzo wa kagali kake Suraimani cheki Suraimani kaune gathi uguo we thi we the biashara no korono ya wisi na bebe Suraimani pole pole wa haha right odi mandikala cheki maneno miongoni mwa wale wana sansi wale kwa pare basi kumbe sasa hivi wana shirikiana pale na huyu msenzi manze pale bi wengi wao wamekufa wakiwa wote right baka profesa rao na ukuri na kwatikana kwamba kumbe una habari manze pale mimi mambo namna gani jangiri waona kabisa manze hapa kama sitaweza kuipata pale basi kumbe ni ile burungu ya Sri Krishna basi olia ni ile tatata digithia eh Suraimani mani tika maudu mage ni mahani kaga ni wadi wa gai eh usijali gafra maskin pale biku beniaze aguwe mwedi na wadu wati yoweri emwe yudu wati mani otoragi yake. Sasa duati mi hata sina noma. Give it to me. Leta hiyo bagiko. Maeni. Kiki yako na hapana. Sasa tutakufa kitu hakuna. Naweza mama nze pale viko na marigo marigo mingi sana. Yes. Aya ni serious. Kiki yako na manze pale vi jamaa. Taniana bagi ino toro tutigo kwa kedu hatari munegere. Mpatie tu. Itabidi sasa kuna lingine. For my sake.
tafadhali mpe. Oh. Oh, you are saying nikuga atia. Mani ni hala tutana kuga. Cheki anko wante pale bini mstari wa bere. Nita ya nogo ishi. Yes. Kila kitu kipo. Alright. Vidu bati kunte. See, told the truth. Atia. No, muli kuga. Tika inafagis nada. Kwanda kufinya trigger. Kwanda. Yule pale basi kumbe mudhe alikuja kuwaokolea. Na si eti anawaokolea. Wako na buruko za miugu. Na huyu kari une kaskia. Analidaga wale miugu. Teka wazi yati ya. Wena ya wauma kona kuitikoke. Babarai. Gosari iti mani. Nime kutafuta mbaya mbovu. Ayayayay. Cheki. Kwanza turudi venye pale kumbe kinodhi ya mekucha. Hapa basi kumbe akiwa mestunya mbaya mbovu. Cheki waneno wanze pale ibe kumbe ni adze. Duwati. Kichwa. Yes. Kado. Imagine. Wa. Tuikine kuona pale monio kichwa kimeda. Na bagiko dilo hilo maskini wa mungu buwa. Likamuende ya anko. Hiyo diyo gori. Alamu sana mwenye kweli pale ya kona zile burugo. Hiyo diyo pale sasa yu watafutu wa sana. Woko totile. Hao walijipa suguri. Bas. Olewa olewa. Mzae mzae. Oya nikakai. Karibu na shiko. Kisha akasimama pale. Wa. Papo hapo. Kumbe huyu na yeye woga iwende na masaa. Sasa mzee masaa ya kumwabudu Mungu Krishna imefika. Sasa masaa 25 hawezi akaua. Leo niki leo nyige mwathani wage kaweria wakuwe na gigo. Ah, liwa ligatagati. Hiyo ina maana ni kwamba ni masaa ya kuweza kufanya kuabudu. Right. Cheki. Wale ndege kupita tu vile. Kamsi akajua vizuri already. Akona masaa pale basi kumbe magapi? 24. Hawezi akafanya pale jambo lolote la fujo. Imagine. Walala. Oi. Mwala ni gai. Kamsa kamsa. Akashirwa ni aje. Na omenyana ka kehu. Nego tuliza. Eh. No di hado igethie. Hi, ni bondo tidetie kawi na karito eh. Kenya bejetie mao ya kuma kondo na kondo. Yeah man. Atere ni jaba ikeri guo hea oshadha. Na ata. Neja u. Allah. Ni kadina mwenye kuhuliku. Laite. We, dajika ni kumi zimepita. Na msenzi yafanye kitu. Dari mwudu walo onaga. Yes. Nihigu wa kuhuta. Nihigu wa kuhuta kana kuhuta we. Unasema manja ama manja. Yes. Kiprotoksyon ni sagera. Bona paribi jamaa mesimama. Sasa hiyo ndio goli. Tareke nyambe ndole. Ni ilari liku. Bas. Krishna Pakshan. Inaitekwa pale Krishna Pakshan Day. Adro. Hawezi kafanya pale violence yote ile. So we have. Dito tikio we. Muro oratia. Nino fujishi na tukwanze Krishna mwendi yokorea. Pete waso. Sane tuwe mairima. Jamaa kabua fanya hivi. Jaribu kuwenda hatua biribiri. Ogo dego tuwego tuwora kamala ito ni ho. Eni. Akona 24 hours. Abu jaribu kutebea. Tak lagi kosong kata angko. Nada lagi kesana. Abu jadi buku rudi pada pas gue benyuma. Gue main kau akhir rudi. Muji gak nampu ata. Ceki. Wah. Haha. Gue dia azi gue. Rakini. Gue fuata razima. Masa ya kisha. Aniko. Ota bagian orang webo. Guy. Muadani. I can't answer. Empat dia kaya understand. Flowers. Bas. Ata gue pada kubes sasa pamoja nasisi. Gue masa isiri di nama ne. Tadi ya i. Itu gue nabo di gadi. Oh no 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 no! Checki jama. Gomen mani mau nalar hati madu deh ngadai tiap. Wah, terus kemana uga? Nira hiburan tu uga. Waktu zika. Rumah. Wah, cepat. Cepat mana? Kau sakit atau tidak? Ini hati ya. Wah, la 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 la. Makosa kupu na parima bodam nagani. Siapa kicak kapan separi ini moja kau moja nimpa kau kuda kuari de tempo. Manse pare vikumbe na lenyu kaskeni kwa bakubi urede pale sasa. Wanafaa kupeleka zile burugo ili waweze kupata basi kumbe ni ile kago. Makosa. Alright. Ngeka kala. Ile grabot nende. Aluno. Okawanya tu. Kabisa. Toi, usio mgongo ido aka mauda kula ni ni guna thina. Wah. Amanoka. Aki angai. Wacha manze pale vikumbe sasa tuseme. Tutile na munyaka tu inagu. Wacha. Kabisa ni kwamba kubwa na habari mambo na mna gani? Na orende kaingaingi alikuwa amesema hapa manze pale vikupanda milima hiyo ni guri. Tena pale kubwa na habari manze ni aje. Ela madie. Nini? Pakshanti kasomi onde. Nikawa tena nime tuko na time pale vikumbe ya Krishna Pashak. Kama unataka kwenda kutuangamiza,
Manzee pale pia utatuangamiza pale baadaye. Not that easy. Yes, kumbu na habari mambo namna gani? Hii ni kazi yangu. Na uende pale vikubwa hao wakaanza kuonyeshwa pale watabaki area. And then huyo mzee pale bin responsibility yenu kumbu na habari ni aje? Lewani ya tiere. Unio kwati. Save. Wasee wana hema jamali ya mwa pale kumbe sasa hivi atapanda peke yake kadhikia. Maskini kumbu na habari mambo namna gani? Safari haikuwa pale basi kumbe ni mambo mchezo. Na yule faramanga ukasikia ni kwamba kumbe manze pale bin hawezi akamsari. Yes. Maboys manze pale kumbe walijajua vizuri ni kubaya. Right. Wakamkana ni sanchi msanika. Sabura kutus ravana. Pari na penye basi kumbe tata hivi ni kwa ule mlima. Tempo lenye nambaro pare. Hiburungo. Pamoja na kare basi kumbe sasa pare kweli sasa hivi. Yes. Kanyani pare vika dege. Kalikuaga. Kuna baridi tena zaidia sana. Kadikia. Hapa nakuambia pare basi kumbe kuna noma. Niki nirasa padalsin panledra. Right. Balahina mainidi paristitulu matrame. So afi. Nogata agenio doa doa no mwe. Mwenoreo kwa gwewewe. Haikuwa gini yetu Mungu waga pale wakati unaremewa na ya waga iwa kusaidia. Maneno ya mamake yanampatia basi kumbe kijana mwenzi tuguvu ya kuweza kupanda zaidi. Tizama maneno manze pale hivi kumbe tatsa hivi mambo na mna gani. The story of Chandrashila. Yes, ama Chandrashila ukilipenda zaidi. Swafi swafi. Masikini pale basi kumbe una habari mambo na mna gani. Woko ule mwishore kinyiradeku. Mwisho itafika pale nikiwa wapi. Maskini. Lakini ukasikia pale basi kumbe jamaa alikuwa ni mteule wake Lord Krishna. Nini kumaanisha ni kwamba kumbe yes anayo pale basi kumbe pale vikirajia ya kuweza kuwa pale na ameelekezwa basi kumbe na ya Krishna pale basi kumbe kona zote. Right. Okamote. Yeni Mwaturo, kitu ni wakweza pale basi kumbe kumfanya aweze kumesha vizuri. Kunayo jia na yenye pale wafaa kuweza kuitafuta. Na ambao ni nyota na ambao inaungavu zaidi. Ama inaungaa zaidi. Angalia. Kutizama. Uride pale basi kumbe kale kakioka likuwa kanaweza wakweza kupointi zile pale basi kumbe nyota tatibi. Zikiwa ni zote zote. Angalia. La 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 la. Sabaki ujumra. Kabisa pale jamana unagani. Eneki. Itaradhelia wega. Right. Lakini lazima aweze kuzimesha. Na aweze kumeshesha pale vicheki. Angalia. Right. Hiyo ndio path. Hiyo ndio jia. Yenye utapaka upempalbi utakapoiza pita jamaa. Right. Angalia. Inayo ungavu zaidi. Angalia tuwale kumbe sasa hivi zinajadika zote saba. Yet. Swafi. Akajua vizuri pale kumbe ni aje kuna lingine. Maboys nao pale wametulia. Kaili tu dina mwenye iona haki yangai. Oi. Woko modo ni yako nyitana. Jabani ide la soka. Mwuda. Mama. Wa soka kabulu. Weko lio rolio. Sembe na. Uko sawa. Dia sawa, no kaya kaya wa kaya kaya tura reu tika hodo. Ma, mongoro kia ku. Aku api bila, kumpu nabali manzai pale. Orang tutina menyage di. He went missing. Tiga mana, next dekari ke lari. Tune reke wapi next. Right. Oh, prakriti gorili chala tappi jesau. Kari saadha gulagi prakriti sayin jesun tappi nji keed chedu. Right. Jangi li nae pale kumpu nabali manzai pale vina diya huyu. No kuri na watskin kumpa kumbi orede pale vini aze aze. Jamai wafanya basi kumbe pale hard working ili kuweza pale kutushawishia pale vya makutushawazishia mission yetu namba iko gani yetu cheki pale basi kumbe sasa pale na penye walikuja kuelekea hapa si mchezo. Yes, unasema kathon some falls mnakosea. Lakini sasa pale kumbe kwa uvumilivu waliweza kutoboa kufika katika lile tempo. Wasi wana habari akina adhira na wao walikuwa wamewategea pale hili ya denyewe mbaya sana. Yule pale mchogo wake Lord Krishna ndio yule katika. Mtunaina wadu wale kimbar lile zidra. Yes, bona pale yule Krishna hana ile burungo yake ya kucheza ngoma. Kumbe mwanaume akajanyaruka na akajua pale hii pale telescope yenyewe ndio ilikuwa pale basi kumbe burungo yake pale Lord Krishna. Oi akina adhira ndio hawa. Wadhani ngai ama adhira. Nimaagiuka. Huku tu kuurugi nya tuikua. Na ukasikia yeyote huaka iwajaribu kumfikia miungu, huyo ndiye na mwenye uwaga iwakipata cha mtemakuni. Muadhani. Iko nini? Wasee wasee. Oh ya tia. Adri odogi. Bale na tuko samania nayo ni amuhirega. Usisikie pale vikumbe manze unaabiwa ni aje. Oko guda oja dimure. Sasa ndio utajua ni aje. Brother, kube time manze pale ya soga. Masaa 24. Jawa mwaka ni ugwe na menye Pascal inaisha
maskini ni kumancha ni kwaba jamaa tunakatakatu hapa na si mchezo. Wacha jamaa amkujia adhira atajaribu kumsikiza. Hiyo rosto kwa swali lendo. I am not going after pale basi kubwa God's monument. Ni no monument. Ni kwa hapa kuweza kureplace Kenya kilikuwa pale na kimepotea. Hiyo ndio kazi na yeye ikanileta ni area zenyewe. Kidogo. No raiguithia we. Ndio apio sera sere. Guy. Hawa hapana tabua. Aya matitaburaga. Gocha. Kadhik ni kiuraga kiretu. Unajaribu kudayaje? Goja goja. Kai ngainge. Nanga menya. Kasaka ke chini. Wa ha. Gatala. Israeli mani. Iko shida. Kumbe wasenzi kuche kile burungo manze pale viko ili wakashinda gwa lo. Hata wao wenyewe wanaadhira hawajui huaga inafanywa aje. Makurukudu ole wake mani dakora. Iko shida. Mwende tu alichekia kaita kuona pale yeye na mwenzake ama pale na wenzake. Makosa ni kwamba kubiuride pale wa sasa hivi na wako tambani. Ishara ni kumaanisha ni kwapa. Oh la la. Right. Mwanene, yakayodo atwete megere. Right. Hiki amenyogwa hichi kilikuja kikanyanyua pale zile burugo juju. Kaida si yako. Tekinaambia mchogo ati pale kinaupatia mali yake. Makosa. Vipi maneno? Kabisa ni kwamba kumbe uishi manze pale vitizama. Ukweli na kuatika ni kwamba kumbe pale jamali cheki yako na hii kitu unafaa pale kuwa imeshikanisha wa pale na Lord Krishna. Hiyo ni kumaanisha ni kwamba kumbe already mimi ndio niko na uvara. Kina diari unaonate meguo. Bas, nora berira wo isura imani. Akajua vizuri. Guy, demokopori viria garijo keja turagwa tagu. Tatiga. Makosa kupuna habari nini? Sulaimani, una bahati. Mwenze tu the next makosa. Ruga namna gani manze Sulaimani manze? Getao. Na kage kuiki niki ya wanai. Gadanwa. Mwenze tu kupuna habari manze alifanya sabi yake manze yako unapole funga macho. Nwa kafanya sabu manze pale vi kumbe kakumbuka vizuri pale kumbu watata hivi. Mwenze namba wa meza pale kuyapitia. Namba waida aliweza pale kupatu wa Lord Krishna. Ile safari yote amekuja manze doeza kuzipata hizi burungo. Kumbe sasa hivi pale Krishna mwenyewe ndiye alikuwa gaiwa muelekeza pale kwa rodi. Tirini ngae, sabo tige wana. Pita katikati ya miguu. Kisha na maana maskini pale vikubwa ngae. Ambao hora leo gua gua ndiye. Walala, uka burungo. Kazi chukua zile pale basi kumbe kago zote mbili. Abila kumbe akachinda gua pale kumbe jamaa pale vi wafanya nini? Kaile tu pale kwanza akaya kwa chini. Na kiasi asiria. Ambao tige gua ndiye. Makosa pale basi kumbe sasa niweze pale kumwenda yule miungu Krishna. Ile kago kaishikanisha ga design ni la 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 la. Let's go. Aume. Abando ba. Vena dhina hii. Kisha na wana. Kagwenye manze pale vini kweza kuingiza pale kule kwa mikono zake Lord Krishna. Designi. Washalala. Mimi nilikuja ni, yani nilikuwa nimekuja kufanya hivyo. Nyinyi ndio na wenye mnanibeba ujinga. Kana kwamba nilikuja pale mimi nilikuwa kapale nimekuja kupeleba. Kumbe penye tu nambavyo pale kumbe walikuweza pale kuweka ile burugo. Kumbe tu area. Penye likukua mekanyagisho ama umekanyagisho ule mchogo. Tena kuna shimo lingine. Markom. Yes. Kijifugua area zenyewe. Ukasikia pale ile ring ilikuwa imechorwa pale basi ama imefichwa design nyingine waacha tu. Right. Na ukasikia kuna mwenye namba hii wafaa kuweza kuichomoa ile ringa yeye mwenyewe pale ama ile bangle ukilipenda. Right. Wepe mambo. Jamaa kuchungulia kule upande wa pili aliona yes hapa kuna mwanya na ambao pale uko na hadi na stairs. Unajifugua wenyewe. Abira pamoja na bogi lake wanadhani wao wenyewe ndio wajanje sana. Wanaweza wakateremka mpaka kule chini well ya wana eh noiga. Kisha pale manyoka ziko hapa. Hey brother. Yes nukaelewa jamaa na manyoka. Anajua kuzicontrol. Tukanga Hera. Nyabe donya kuo. Yuto tiga tiga gira tuli wale ya wawo tuli ali yoru. Nyoka iti tunu maka yidu wetu. Tori tana siwe muti tu. Siyo kama hawa. Cheki. Maskini pale kube ni ati. Eo shadha. Goma ila haiba kwa haiba. Zina pada kupada. Na zina kushaburia vipaya. Ni gom. Teto tia di. Wa. Wa. Hehehe. Wa. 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 Mune neo tuwe lida to. Keto teme ya geru walwe bo. Dako la ginyambai ni tirakoni. Adi kwa maji. Mpaka udedi. Hop. Ate what? Maskini wenze tu walistuka muwadhani. Jamaka jua kumbe ni aje. Hapa siye mtu yeyote tu anaigia. Panaigiwa na mpago. Lege shiga geke. Gai kathikia. Kawahuruka. Paka abila kashaga. We kathik. Unafikiria kufanya. Godza. Nyinyi ndio pale bii. Waka mchui. Manze unajua hizo vitu pale bii. Unacheza na maisha yako.
Devuni kada. I'm daughter God. Doctor ni. I am a doctor. Mimi ni daktari sio miugu. Ni daktari wa kawaida. Katik wewe mwenyewe pale kubaira bagi umevuta pale sio ya huku. Kufika hapa akajua jambo la kwanza wajinga walifanya. Waliingia na viatu. Yes. Hapa unahitaji pale basi kube uingie kama umechomwa viatu. Cha kitu mse tarika tu yalele. Tire kandula. Ni wikara tondoliri. Tikozeo. Mwanake na ukaruta kirato siye siara siyoge. Yo, unawatoria viatu wapatia midora wanyonye. Na gandhu na ginyamu huto. Pas, nike uona kaginya ajoko. Ya ilumu huto nega yege dhuna neko muira. Kenyambe dhiki lienda mungu. Uliela hula. Ah, gile naguwa ya. Sina uoga, bas. Sasa ni kutamba. Pole pole. Woyo. Goko emu duranu gia kuhu. Eh? Gota. Wa. Check it out. Maskini pare. Hata yeye mwenyewe ana imani atapika. Gai. Ee. Ya kuwaide na gabiona. Nini ino ye shughuli ya thoko. Imeenda kukatakatiwa boga. Hits. Makosa. Check mambo. Jamai wazipita pare basi kombe taratibu. Yo, manze gai. Hakuwe na lidho. Oya, oya. Rada. Eh? Dadadi. Tarakani yadi makwa. Tasera, sera. No kigara oke na chwani adhirikari. Wa. Ha. Makosa mabo vipi? Makosa mambo namna gani orede pale viche ki. Ginanyo toke menya. Nedo igua wati. Oji wa gesoka. E kutemi gerolu ipo. Amake. Sasa wanafanya isabu diwa mepita. Lakini kurudi je. Right. Penye ile pale ringi imewekwa tena kuna mwingine hapa ameikalia gedhugu. Wewe kanyoni mudheba u. Wewe ni jamaa kutoka wapi? Ate what? Kisha na mwana. Pale basi kumbe upande wa juju manze pale bi unacheki ni aje. Hii ilikuwa ka safe maalum. Kagua, hii kitu wezi pale ukaichukua kama wewe mwenyewe sio the chosen one. Nikawajia mahoya. Dagoza ida baba. Tunapata na kanya mugaka. Tukuna haja na hii kitu bwana. Kwetu watu wanakufa jaa. Kuna kiagazi. Na hii diyo tiba ya ile story. Oya. Dhorogo huyu. Chukua. Yes. Tidia hao kealia. Kuishika tu ikaacha kungaa. Imagine. Alright. Lakini pare basi kumbe. Mwenye kainya kuwa. Ame. Yani pare bii. Ame chaguliwa. Cheki. Paka kukawa pare basi kumbe na nini. Yes. Maradi na kadhalika. Kumbe mpaka adhira. Sasa wanaweza wakanumuinamiriria chari yetu. Sabu ni kuwapa kube. We. Tareo gira nego ono kamuna natale wanadi na guo. Nilisema nitaoko kwa mkona kama pala kube ni uoga niko nao. Dilago anasema. Wa. Maskini. Wewe. Hii nikiwa nayo mambo ndo hivyo. Na baadaye kumbuna habari mambo namna gani? Kule kwa news manze pale vi breaking news. Ile burungo yake pale basi kobe Road Krishna ishaweza pale kupatikana. Kwa vyombo vya habari magazeti na yani na kadhalika. Tizama mambo. Bharat prabhutvam yappatilage tana punadulni devu. Right. Ero inche inko kotekani. Nasika patabadrulu agra raja. Swafe basi kobe na venye ilikuweza kupatikana, ulimwengu kaanza kupata basi mazao, hewa ikaweza kuwa mzuri, magonjwa yaliyokuweko pale kubwa yakaanza kuisha. Tizama. Yes. Madaktari mpaka na wao hesabu waliokuwa wameifanya ya kuweza kutafuta tiba maskini pale basi kumbe wa sasa hivi ikaweza pale kusimama papo hapo. Mwanzo kago yenyewe manze pale ilikuwa gania maana tena zaidi ya sana. Where is my DNA? Right. Namaste. Atano samadhana wetukuta beltad. Cheki manze pale vipi mpaka tunzo kutoka kwake prime minister. Kabisa ni kwamba urede pale vipi jamaa yuko na roho pale ni yeye yenyewe. Aliweza kuitwa pale basi kumbe niende akahutubia pale mkutano. Ama pale basi kumbe sasa aweze kuhudumia ndio kuhutubia wasee. Lakini After all this, you deserve a place in the secret society. Exactly, you deserve us. Yani pale basi kumbe a place to the secret society. After all this, you deserve a cruel death. Guy, after all this, you deserve a cruel death. Sure. Miaka 18 kule kwa hospitali ama pale kwa jela. Maskini pale jamaa lazima utaenda. Wewe mzae pale umesumbua raia sana. Kabisa ni kwamba kwako huko kwa unataka pale raia waweze action ni kwamba kumbe already wanafaidika na wananufaika. Utakuja kujua ujui. Safi. Njisi. Mana mundiki altunawan kutnao. Kani nichaniki. Mana punadhuni nirlakshin chisi. Excuse me.
మన పురాణాలని ప్రశ్నిస్తో నమ్మకాలని హేళన చేస్తో దేవుణ్ణి నమ్మని నీకు కుబ జంగిలి మంజే యువ బొంగ కమామే కేటి రెకగ్నిషన్ కోసం రైట్ అదురియా కట్టి దామి నికి ఇతడి రాది జేరా సిజుయి బోన అబడ్డు పర్లేవి కో ఆపు జేంటా జేరా ఉజఫుగో రైట్ సంగీపమని తో గోవర్ధనకి ఎక్కక ముందు ఉద్ధవుడు చూసిన కృష్ణుడు గోవర్ధనకి దిగిన కృష్ణుడు ఒకరు కాదు అలాగే ఈ జర్నీ స్టార్ట్ అవ్వక ముందు నేను ఇప్పుడు ఒకే మనిషిని కాదని నేను తెలుసుకోవాల్సింది ఇంకా చాలా ఉందని అర్థం చేసుకున్నాను Right. Tangu ile siku na nyapala nilikuweza kuanza safari yangu. Ni mengi nambo pale kumbe nileza kuyarealize. Na nikaweza kujua pale basi kumbe sasa hivi. Sio kila mtu na mwenye uwaga pale kweli na bahati ya kuweza kupata na ambacho anakitafuta. Lakini pale basi kumbe sasa pale hivi. Sri Krishna kwaga iwatumia mtu ili kwamba basi kumbe unachokitafuta uweze kukipata. Hata kwa sidi wewe mbona kadhuri? Noge waku. Yes. Doge hata genye kwe muyani kwe kulia Rusuwelelu wa mure Andrew wa motue Uneza fikiria pale mjanje sana Lakini ujuzi wako hawezi pale basi kumbe Ata ukakuza uyani pale vi Unyuele wako moja Yavari na makanto pani leni Nito They are not just our gods But also our ancestors Exactly Dani kidei kina nidarshano Right. Awa miungu hawakuwaga tu pale ni miungu peke ili hari walikuwaga pale ni ma ancestors na hii burungo basi kumbe inaashiria pale namna ile. Burungo zingine zinafaa pale basi kumbe samanzeni za kuweza kulindwa ili kuweza kuiokolea karamiti. Cheki cheki. Jamaa yuwafahamisha basi ama kumbe ukubuka vizuri. Manzi pale vikolu alikuweza kuipata ile burungo. Wanaadhira waliweza basi kumbe ni mpaka kumuinamililia. Na kabisa wakaweza kumuona tu pale basi kumbe tata yeye mwenyewe ni kama mfuasi halisi basi wake Lord Krishna imagine wasa wale kwa pare wanamfuata kumwangamiza wakaweza basi kumbe kumuabudu jamaa imagine right madem paka pale yeye mwenyewe yufurahia kuona pale mafanikio ya mwanawe kabisa ni kwamba kumbe kuipata hiyo burungo iko gapale ni mambo mchezo na kabisa every yani entered to the new beginning yani to a new beginning kumaanisha ni kwamba jamaa bado lazima pale basi kumbe aweze kuyatafuta mengi Arabian samudra mundi Atlantic mahasamudra varko right akaweza kuonyesha pale basi kumbe tata pale vini aje Lord Krishna kwa gapale basi kumbe si ati ni miungu mdogo bali vikadogo venye unafikiria alikuwa na connection kuhusu basi kumbe sa pale vi Arabia na Atlantic Sea kumaanisha ni kwamba kubi rode pale ni aje right mengi ni menye pale vi jamaa ukitaka kuya explore uweze kuyapata basi kumbe tata hivi manze pale vi ni mpaka upande wa the Atlantic Sea la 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 jamaa kadaisha ni kwamba kubi na ugalia hanini kwa kinyera nyamuyo wanaabira wako hapa kuhakikisha na kudhibitisha kwa hapa na kuwa iti ushaweza kukipata tem temakuni yes aya na hawana ujiga wao wenyewe pale ni warida yes na yani pale vii na security kubwa kwa wale miugu wewe na yani kiweka akili tu rendrozi nchi phone call out ledo Bona ujibu simu zako zenye nimekupigia migi hadi gidia raji budi moge doga ni kitu gani Where did he go? Wanake kumakulia kumali yale lihoro wa hantira tiksi Niwo siyo saidi za Saudi Arabia Safi safi mpaka Atlantic Sea Maskini iwataka basi kuweza kuyajua na kuweza kuyatabua mengi Zaidi ya sana kumusu miungu Krishna Asanta sana Na ni lazima safari basi kumbe tata hivi pale angeleza kuyenda Jukasikini kwamba kumbe ni msena mwenye miaminika zaidi na miungu Krishna Safi safi Mekora wote waliokuwa wanafikiria wanaweza wakapelemba vitu za Lord Krishna Kama pale basi kumbe yuko nao Papa kwa hapa Uwe mwenyewe pale amekuwa ni mwana bila Vinonziro tena zaidi ya sana Mlida na mtunzwa Zile pale basi artifact zake huyu pale miungu Krishna Asante sana Cheki cheki Hapa una ufuguo Ufuguo wenyewe pale basi kumbe sasa ni wa wapi Safi Kumbe ni kule chini chini Mwa bahari pale Atlantic Sea Bahari na penye ukawani ukaona Baada ya wanaabira kuweza kumkosea Krishna Already seti yao iliweza kufunikagwa na maji
Kwa hivyo ni kumansha ni kuwaba kule chini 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 kabisa. Kuna mrango nambo palevi wafaa kufunguliwa basi na ule ufunguo. Tizama. Kumaanisha ni aje? Mengi pale basi kumbe yatakuja kutokelezea basi kumbe sasa hivi katika sehemu ya tatu ikisheza pale basi kumbe kulitokelezea. In the meantime, hiyo ni katika sehemu ya pili. Mimi ni wako Raha DJ Migo. Kama kawaida ni aba ni ya wana Migo Traf Entertainment na Cool Biz Theater. Asanti kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu. Kijana legendary Hatari. May the grace of our Lord Jesus Christ. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the love of God and the love of God and the love of and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit and the fellowship of the Holy Spirit and the fellowship of the Holy Spirit be with us now. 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 Be with us now and forevermore. Eustace and forevermore. Hey, hey, in Jesus' name, let's go. Say